Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde asoko twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari nche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1,
We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo ODM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko
Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Mwanjito murigeria bwigita senige Soko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwa bokire bya litikuria rero neti kikabere togotebanga litikuria Jumanne kinga kitogotebanga ni kinga kicinde cyo kunyararia muno mu gusinga wikonyare go kuboka unyare ko gwikirania eganga yagasubuguma bwa bono naboigo eganga yagasubuguma bwago mwanjito murigeria kurende asomoro biritu bwa Soko bwakire boigo ni kinga kicinde tukunyara twasanga twakwali baga muno mu gusi muno murigeria itemambia bono libaga ya uri nyara likwigwikana nyore muna butame niyo tunyara se mtanda yetu yekerero mtanda ito Facebook wikasense meriko ko nga YouTube nekero wikira sense mecho kwanyara ko gutubwatia eri kwanyara go kwegokia na kwemanya nemero birito muna butambe aigane Soko TV mwanchito murigeria murobero ne Soko bwakire una nago tebiri nabo kunyara go kubekekera ngero kya uso jumbe yago ase mtandao yetu yekerero litikuria rero nabo tebina kwabokira teibo igalia gendete kwanekiwa waigona ro cyaboro kiwamba gendete wikira nasinga cyabo kiringo kunyuri no moiboli kwana nabana bagekira bakire tagagu kwamanya gusemba bwato mu chandonde bwonsi bataraira nase chinka cyabo kuri no mwanchito murigeria antai tukura moyo minto innocent baganera ra gukwania emambi yabono esunyare tugusuka mutwe nabego tugende kumanyania osebania nabego gotebania somuro biritu bwen Soko bwakire mwancho murigereri nandengo kwarigania semambi yabono Elio tunyara ko batoko basumuru bili Soko bwakire Diana rero wateba litukundiriri Tuesday etich kabiri to gatebanga ni rituko riyo gosemania gotebania na kunyorania nga goikabuno mu gusito nyare to gwetoma turochibona kerere Tuesday lina limutageteri bali tukulitanganirie iki na litogoteba tugane iritu mara kibagoteberanga kero yeika Jumapili agotebanga gakinande mambi nande nchibuke mambi ikayeike yuere igoro mande ande kwanyoranga no bubwato morosoria Wancho murigereri unatua kwariganiria semambi yabono togotebiswaso murubili Soko bwakire chitiri chitaika kianda maiga yechinsa 12 chitariki 23 mutinyi gogendete kominyoka kiragega iga na namono togendete gukwarigania semambi yabono eliobe aseli boya elimo liria omugusi ogendete kubwatigeta seni geitogia chire nguma Soko TV murubili Soko bwakire chenguru ku Innocent Onyango na namono gukwaninga itongo muochochi na ekwerenelinga itongo nogaya itukolia rero mwancho murigereri na mange tokwariganira tinto chikobato kumanyinga ninki kegendeta sesemo ya maya nabo igotogenda sesemo y'ikigazeti nabo igabageni baito bacicega iga elibanyara kaba ba kumanyinga ninki kegendrete naye bo igonkonyorore libaga ekeratogete kogamba nabageni kwanyara ko bagogo kwana na intu asenchira y'wekiranu igona gotebiringo mugusio minto aiga no tokoba asobwa mudayana ntageta asobwa ngo orate yo mugusio minto enchira ko nyara kabaga otonyora so mtandao elitonyara ko ba tokoba asobwamo nabo igonyare ko bako chaka kurigeria bali batumire jujumbe cyabase mambi yabono Mwanjito murigeria nana chikito ko gotebyanga imambi yabono ni gotura so mtandao ito Facebook na mukunyara go kubekekera ngerero kyagoro ose ujumbe ntibutambe gotebanga no ruwaka nabo igo essence number itu studio 0788666307 mara kabere 6 mara gatano na tirinere namba yo moero boigo nabo kunyara go kubekerwa karwago na sense mo ya WhatsApp namba itu nere nabo kunyara boigo ko gusangana ntwe imambi yabono kulende ndarega tia bali basoire asomoro biryo ndabaliganie mambi yabono etunyare togosuka mutwe ndocigaiga musori weguswa teba good morning una butame rero musori wegesukura chinsemo cyana Kuru City Salams Club no ari meyo morobiri mbakomoero boigo muigwa babakiname oteba good morning pamoja Mosentino Sent Kebanda oteba morning kurwali Kenya Village Nyamira County Samuel Ondieki watching live kurwa mageri umoja Salams Club nere Samuel Obonyo na Stero ye komo mpaka omoero Beno orina nera oteba good morning kurwa chinsemo chiage tuki primary nero orina Ben no mwanchi Cynthia Bena litko gurigia guchiase mamo mwabokoro kwanga mama Merkerbo tato mwabokoro kwanga Ombega homoria sister yayo koro kwa Naomi Ombega na mumro mwabokoro kwanga Leonard Ombega Meren Mora negatia bande buna Rita Luka nabaigo honorable Julius Musombalera oteba wakire buya korua amakarama tutu settlement scheme Nyamira County nkagetinga Innocent onyengiri twara chingaki
eikie katuraende ensemi ya Nyamira toikia semeria amakara matutu ndari gusama kara ngutuka roro asinali wante betinga chepungombe yari ko chepungombe na rongiro rondo gusirinywa amabere kirandeni seke omusuru sote ba good morning kirandeni seke omusuru su neroyo kurona kuru Dominic Nyambuto tebo mwalimu Dominic kurwa keombwa masago best tiundini mbaka tamati Robin Nyambinya tebo kurwa charachani tiundin Halifayo Mugunde wakire buya kurwa iga Kilimani Nairobi Kenya Eve Morao tebo kurwa iga Mabuko good morning Lame kumarwa Bluetooth senior kurwa marani bochi tiundin Honorable Duke Omenyo Vale tuko pamoja Morris Werengai Nyongesa Mchanja Kabras na wakilisha mtaa David Naktare Musa hoteba good morning Mombasa Likoni kuna polisi tuko mbele pamoja kona ya polisi kijana mfupi hata kijana fupi nono round Kakamega Kakoi Malava niko ndani Jonathan Matukune hoteba oh yes good morning Mokolera Jonathan Korwanya Manengo Keombu base ndani hadi mwisho kabisa na baigo Honorable Amos Kamori kurwaiga mkuru kwa njenga na ondimi umurubiri mbako moya asante sana happy na raute babu akire Fred Moga kama kurwa St. Peters nyakinyo Miss Nicole Fred Moga Mutsuri Roger Nyariki atebanere bwa akire Soccer TV aiga kurwa chisemo chia Amsterdam Netherlands nondime na Aiden Nyariki Maya Nyariki kerbo pande Elvis Opande mongina muchechela mekobu banyarombe na baigolame ndoche Antonio Gori kaka Junior Joshua Mbiathrimba negatia banegwika mbasome Innocent itinegati chinde tiango tigere nayo bwatire kurwago kagirete nga kwarachirigere Diana kerando je chiamyo kire chitaika 14 sema mbiabono maga ichinsa 12 nindo cheno kumochere mbiamono sogoso asumurubili na ndagoteba nigongo saba all parents baineke obulendio bonna sechinga kerabana baikire sechinga umutumoko yomoke okurunga half time na wagoteba nga banyara ko baba koro umutumoko yo kerogendrete fanyara ko bakulinda abana senchira endonge nindo chegaiga ensoko bwakire kurwa chisabo cha pipeline ya gurunga Jessica mbiamono asogoso sumurubili Rogers ntwasome yago na namono asema mbiamono mwanchumuli litogotebinar na bugutuma ujumbe yago namba ito ya studio gere 0788666663 6 nigo chire isano mwali wakoreri isato maega busio mwancho muligeri elitwanyara kabato gokwana asobwa moni maitenga nabange bagendete kaba bagoso asomurubili sema mbie yabono kerato kwaliga na gotebinga nyora libaga nindo che Fred Moga no aligaiga gati yabali basoire nara okurunga Brigadier Anthony Ratemo na korolire kurwa chinsemo cha metamayo nyasole agoteba ya inside live together with my lovely wife Naomi Bakoro Rispa Waro Victor Mondo Jen Kajeni Moreka Salome Onyoni Douglas Ogega na boygo Charity K Natasha Mcute Kirandeni sumungina mocheche Felix Scavenger Evelyn Ratemo na boyga otaba Mother Alski Muturatemo na boyga otaba Osman and Osman the Baba agoteba no ala asumurubili semambia bono Benori nana akorole kurwa chinsemo chirichege tuki primary nole asumurubili otaba nigole I am Ben na boygo gole no mwanchigo kurunga Cynthia Bena lituko gochia asemama Mary Kirbo ataba tata Ombega Omolia Size Naomi Ombega Bro Ronald Ombega na boygo Melen Mora na boyga ataba Rita Luka agotaba so asumurubili Samuel Ondieki watching live kurwa Mageri Umoja Salams Club nonde asumurubili nera batebanga Samuel Obonyo na Steloye komo mbako mwalimbu ya mono asbali mwasoire sembambia mono ni doche Mosentino Sentikebande kuruchinse michili Kenya mbia mono mwalimu Dominic agateba no ara asumurubili thank you so much lameke umaliba no ole asumurubili na korole Alvayo Mugunda agateba kiribu ya kuruga iga Kilimani Nairobi Kenya mbia mono chiseme cha Kilimani asembambia bono Alvayo bukendumboro gosenga kirikira Dennis mbia mono asokoba igatia babwatani bali baito bakubo kase mambia banyara kaba bagotobwatia sumurubili bwito bwensoko bwakire na numuntu mwanchumurigel nabokogenda nayo gotomechia ugo chaga igase studio litonyara kaba togosoma sobwango ni maetenga enok makoli gago chote bagari musalaba town ndamutetia bali chiduka totebinire ngachiro sino irenga chiduka chiroro seito nyantaro
ina chito na boko bara chiro chinda tungaire ninchiri nyinge ntiri yuko bara iga gwetu manye ngani sano chire usei sano nemo rero ntete gukwanira umuntu umwibi asiringana rito lirabo umuntu umwibi umuntu umwibi umutebi no umwibi yare tari kugania umutebi no umwibi yare na bagoteba igo mwata bayo bagoteba nonye nomorogi tari gutakarore mbera mwaye mwe tari gutaka ibero ono lingana rito lirabo ese mambia bono ligare goteba ng'omuntu umwibi aise gotebigwa abuga tenko kase lisango nigara kana na goteba nige kumwara umuntu umwibi aise gotebigwa abuga tenko kase lisango nigara kana na goteba nige kwara kai lisango aguo ne bigoti ya sabantu bali in the public place bantu baichire ote bono ngoke likora ibuga tango nyarebe agoteba ya inche ngoke kongara ya nyuri umugano gete yo mungwana gete ore gocho okora igintu gikurukwa ubuibi gare kogenda uiba chitaili chichi gare lakini gare ngumwenye kwana kwa umuntu umwenye sana yani kero kumurigereria igaro umwenye sana lietandete kubarukese kigusia abantu bali abengi kwanyora nga chinga kichinde kera chire ibire taili gago ikigosio bw'abantu gatebekana nayo ibe taili abantu bateba umwana onga kiara ire taili umwana utakwiba umwana onga kiara ire taili limo bono mona chiebi na gatokoro mungaini akamuboli ayenyarebe naye kuibete taili eli ya bakongacha ama ene tali kuibete ya agatego bono nchebona nakwabeire ayebugulie taili eli ogende nero ibagari ndenjereria kanete ngaya tingo nyara ko bugulie taili akaibeka ire kakagenda nero akarangeli gunchuga iga igoro rende sebabia bono mwanchumulie totengo muntu muibi aise gotebigwa abuga tengo kaseli sango nigara kane na goteba nigo ikwara totebia ngeselingani lira bwa enkyo bwa meaning ya namba ito studio gere 0788666663 elitonyara kabatugo kwana naya sogo nyara kabagotwa kiresimi ototebinga lingani lira bunkiri ko bali gokwanera bose ogosegetangoro kyo gokwanyorire ekera tugale oteba ng'omuntu muibi aise gotebigwa abuga tengo kaseli sango nigara kane na goteba eyunige kwara nige kwara aragatebiri umugano uyu ngoira noronte igosena igetugo ko bigirwa masaruri osena aberetu masaruri yatari ko bigirwa bono gaikigosi wikigambero ngetako bekwa biyara rendo tebigunga bamintegente konya tugona gukwana gaiga naye kumbo gendete kore tumuchana tabwate simie innocent eren soko tv bwakire Kerandi Dennis bwakire uyu mwana omintonga kyogendete ogendete korigero linga kichitimu chigendete gotandika nase keminano kyo obonyangongo bwese ningendete kufuatilia kabisa lakini rende uyu Diana nero karakonde tinze agoteba ngalisango anukubuga tengo kebigoti tinda koletinse ena tebe kene ngumuregete kabisa yani umuntu muivi aramaina maene asegote ungabone ngoke yikurayo bugatango istiri lyago bagocha bakora rabagote baya pinche ngoke itingo nyara ko yobugata igente kiandeterera igento nate itugukwana nanyoranga innocent untanga ni gukwana igento keria maina no mungwana uria era je uri kuiba chitairi kera abwate twa kuirwa ali agote iwa bono nya gwataire turi mwibi nande tubitigenteke ayabone gete twa gokonyire ira karwana akamanya kubwate gete keria kerutebe gotiga agachibichu akamanya gote inchibonoga utambe nabo kuiba igo utambe nabo kuiba igo igo bono butambe umuntu mwibi usomo bebu ekera kuiba kwa monyorire erago tanga inche nanya kuiba pi inche mukungacha lakini omonyorire lyago kora
kwa na gukira kire Okay. lakini onye turamonyoro tenganyagite no muibi era kugendera gukana atebo mukungacha Aote abanche moko ngache nje mangana itinya manye. mukungacha nonye no moroki engero kwa mo kuatiri kokoboko nalia gwanjira ndabona gukira kire Na biwe kaina bali bagakora ubukurumia kera bagotenda bosibwa abantu bagateba bokurumina bututatagetie segi yo kurwani ubukurumina yaro tubegetense tutete kurwani Igenda gereke. kabisa lakini kumbe waro yo moyo hata itukuibisa sabantu nyaberego Biamono sana kira Dennis Koruchise mecha nakuru sogo so somorobelie semambia bono buna twabere tugukwana naye chetrista kemeronge bere na ibere maiga ichi sai 12 kera togoteba ng'umuntu muibi aise goteba gwabwa tenko kaseli sango nigara kana goteba nigekwara Kwara. linganelio lirabwa semambia bono ayengikelio okomanya kurwa asenganeyo na namone nchirogoto kwanera namba ito ye studio gere isano ibere enoti isano ibere isano isato isano isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato igere 0788666663 elitonyara kabatogo kwana kwa igule kira ndeni sia goteba mugano Innocent gwataete goteba bwoko buguli gwe tile na inche nabangwanchira nango mugano yo ninyumanyete na naborego Agombea. taete togenda umutima ko Diana sencho chia butokirita kemeronge bire na isato elitonyara kabatogo yaligania sama itoko irana mwanchu muligereri nigo tokomanya yale asensemo yamaye. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi gakiri senga endu chanika batken giga sengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asegari enke ebasi nonya kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha.
magega ya televishoni ya soko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obuyoke enyole libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi botete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Vale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina maraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni cha morogoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imeshiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe kemya star ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kira litukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bumugusi eye nen Soko TV oboroso bumugusi Murigeria asentunde akabere negotoko mukosoi asensemo yamaya turakumanyangani kyegendete kwene kiwakurwa chinsemo au tugo chakabene kurwa se county ya Kisii ne county ya Nyamira kurendo chakabene nigaba menye batinge gotoka homoire bubungia tutu cha Chenot be murunganirie igoro ya mache araseri bwagerio ajo aberega kuira magima y'abantu bensemejo na nigo bagoteba niga abantu bagendrete koya riroba igento keirire ribwagiye rigendrete koba rinene kore nigo babolire serikali ya county ya Kisii ya Nyamira kwene kya mnangwe swanire ile nyari ko babwatu kirobo konyi usenyare ke gosieka na gosiria ribwagirio para kwedide abangi bantu motanteni ndabako musikali na kwetali yo musikali yo asensinyo ye bunge ya Kitutu Masaba Kitutu cha Chenot na bwege bunge ya West Mugirango chinsemo cha Tinga nengoro ya Saime eyo yalemetwe asoko yo muchanga amatuka magega engole yo yabete ntambe na gosoka mache talimangana ya matense meye no ekonyora mache ya kolero bochenu asichanga na boyego chigali egento kerekia kolende bobe monondiria engole ye yabereke gosomba magima y'abantu bensemeye ya Tinga talimonto mubweka nabo bagweka abantu wetane 10 Samson Komenda niga konyora buna umurande wekanisa yabe rutitero chega na gusiro bugima bwaye igorende asaiga nonye asa tusumbuira abantu bakurwa motanteni egento kende mu bwatanito na rwete kanisa gaiga agacha keruta maria ekeruta maria ke yalinge vera in the morning na nero linge obwate salmon lakini boni gatoka nga bwerutire maria utigire bitabu kanisa ime ono rende tugakumia
Kartu kumurigia tokacha kanyoranga tayanda sakorekana. Mbarabare nelibwageri nigo nendo gukunywa gwachakire egento ndake eyamate yatwarire mbebuna endibeye necheko benene nendegendere komero bugima gwetania seyikire oyo akorwa Charles Nyakeri. Tibwageri ndirike nelinene naboli litambe ko chinse we don't need excavation and anymore. This excavation area ko increase amachaya na machaya karako vendera ko ba igago chako ichura achikobe risk to abantu bali bande bakali kujimate elinde nabarabara basekonyora obokongo endibeye okorana bebwato mungsobwa makweri mangana ya nigakone kwabuye no mugaka bwikenyoro gwechinsemecho Marietane Robinson Machora nondo moture twekenyoro yatinga ono chendora igalwa tuchandire sana abantu bakwereire amabange umuntu ogojiba mogogosana n'umwana go yani umwana go gomotoganyara gwanyara bwemiyo kirindo cyari werutire roje makega yeli bwageri ritaratoka ense yarenge toherete okoba kweli bwageri nigo nenda ndake yamate yagoteba ligoire enda iriri nonte amagima y'abantu erikinyakeri agoteba neli bwago ligwekirisia ligo chaka egukurirana nche no mukaji bwagaiga konyora libwageri ritara remuga ige twamenyete buya sana ekero liaremu liarentira makongo amange abantu babere bakonyore shida yo gweruta ime asenge nchoko nyoro umuntu abwate gishida cyaye no enkuruka usonde bagosana n'umuntu asenge nchabantu bagwetarira ige yaigwe igoro barane solution ibo no kwenda gweruta ime umuntu orukia nungu oja gweruta ma amanyete ngari bwago nariyo nariyo umuntu ago erute egera kubwango tanyora michande amangana ya arakwanirwe amone amateye taliri molioka kolende maramange bali no kugania abanyene nsemeye bane kibuna emansamuye yatichirwe nakyo gekogara yamateye nende kubole serikali yanje ebaiwe iranilya maraba nsemeye elio ebalendero bugima bw'abantu kutofitenga kaiga arenge gutubwa aroshiwe elinde atubu kabisa yarenge ko babuya egarende elintonya ko egente kengena kataretro bwoba asabana asa very environmental risk asa abantu baitonsa nande ntutegeti bantu bande bagendere bacha gukwa we need the lives of these people kugendera igegente kanene twali go sabe serikali yatokonye asa igali bwageri ritichwe iyo serikali dogo sabaga kumuranje matokonye amachaya atichwe egere usalame bese genyoreke abodoro jenga giabere ke kongmono isengi jya machaya abantu bakura gwetani 15 abantu bali tomenyete gaiga etware go saba ekwerende yetenene techikenia Kenya Highway Authority inyandi yanyare kanegwe enyare ko ligenjera yo gosieka libwageri tware ko nyore serikali eligenjera yo go gesieka immediately. Vincent Monda, Ensoko TV. Chumuligilio ino mulikito Vincent Monda kuruase county ya Nyamira na bono nigo toko genda busekera babwatani kuruase county ya Kisii na nda baraba unchulilia banya bakuru birengerera byabo igoro yo muswada bw'ikibese bwe county wo mwaka bw'ikirubere 2025 na mu mwaka bw'ikirubere 2025 bero muswada unigo somu imeye bunge ye assembly ye county ya Kisii na oyole omoteneli bw'ikibese se county nimero 2 ye kibese se county ya Selieta Conrad Owino kati yababatani bande bechinsemo echo kurwa se county yo nigo baumbira ntasensemo ya cultural hall na gokwana na nigo bagokeire umurubelio yo asabatebire bono nigo serikali ya county ya Kisii inse yoburaibu mugavana bwe county Simbarati yabakonyire asogo oko babekera ebitambukire biya byokobeka 2021 muligili tigatoigunga ninge babete bakwana itukuligo nasomega bugusangire birengeryo igoro ye finance bill ye county ya Kisii yo mwaka bw'ekibesa kiri 2025 nomo kiri 2025 nebere ime yensemo ya culture hall ime yo muchi obosongori tukuria rero
Omo chief officer enseme usangire bango me county ya Kisii Conrad Owino nigara murobero yo bogusangire birengerejo igoro ya finance bill yo mwako yiga no mwako gocha ye county ya Kisii asomerana na bonchiria ime county yiga. Leo ilikuwa siku muhimu sana because we were conducting public participation and we've been doing it throughout the county. Today was our last day in Kisii municipality at Culture Hall. The people who were gathered here today were businessmen of Kisii municipality, among them Mamboga, Boda Boda, and those who are all the stakeholders. And it's always in our calendar that every year we must conduct public participation in order to come up with a new finance act. So today we were doing it for the year of 2026-2027, awaiting the approval by the county assembly so that we will have an act which will be used for collection, revenue collection for the financial year 2026-2027. Ukone mensemo ya Culture Hall nigo Owino abakirumbya menyebe county ya Kisii na bwiga bonchoria asumukyobo bokorwe bango kwirire county kobana mbeyemo asogusangirira ebango. I also want to appreciate the people of Kisii County in general for supporting and always ensuring that they pay their dues or revenue in good time. This has also given us a good way, and in Kisii and Kenya as a whole, the county has performed very well in terms of revenue collection. In the year 2025, we were ranked the top county in revenue collection. 2026, also the star is still rising. Chingo kichicho nigoba mwakiru mugavana we county ya Kisii Mosque Paul Simbarati mbiyaso basira okonenero koba oroberi hamuroberi bogusangiriye banko na koyesire serikali yiga. And I also want to thank the governor because he has ensured that for us to collect revenue in interior, roads have been opened, there are good road networks, security has been provided, garbages are being collected, and we thank God that the people are also still supporting in terms of revenue collections. Bago kirimono nga ase serikali yiga yo mugavano ito Paul Simbarati temente tikende njiri konya bawakana na ikigo cha kogenderera nande bateringa mbiemono nande mbanere kuru ase bango na go support serikali asenge jama gendero barorire ngochiko bara abaya na abororo asokorwa tibesa titie bango ikiagera mbaroche gasegenderete igo batebire mbiemono nande they are very happy togende ko korega asiamo une serikali na bananchi. Nige gati ya boncheria bo bago kiro murobereyo na kurira kogendera kurwe bango botambe. Ngwa kero mugabana mbiemono asengencho yoko bangari tukeri gari yo cha okora magana yo changia magana financial bill twatemire kurigereria korengana ngakiaba angetenga kibintu bya ebire twaringa mbia asengencho kende nkyo keregoro. So tunashukuru sana ase mugavana na bonsi badibare ngaiga ase ochangi okoiga. Sisi katika hii finance bill nitasema imekuwa rafiki kwetu vile ilikuwa ya mwaka jana, na tumeenda bila kutatisika na county government, na tunashukuru kama mambo yataendelea hivi tutashirikiana na viongozi wa county kuinua county yetu. Katika hakuna mtu atatoka nje kuja kutujengea hii county, tutaijenga wenyewe kwa kutoa ushuru wetu. Ripoti ya Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin. Manjito murigeria tugosuka mutwe magega yokobo mugambi we location ya Bonyarande ase myaka 29 me wodi ya Kyabonyoru ebonge abora bwime county ya Mera Senior Chief Joseph Nyagetiria nigo bono arachikubwat kemere muri tskoria Jumatano ejwere ankyo aigasa tebere buna amatuka kale nigo abagambi bayires komono kolende asamatuka ya bono nigo balense yabananchi. Ekero togoika asenga yo mugambi Bonyarande chache location
Senior Chief Joseph Nyagetiria nigo tokonyora emireme genderete chimbero iri goikerania chingaki bosio bwo chikorusia ekirauni kia eri tukoria Jumatano. Nyagetiri oyugambire ase myaka 29 muno mugambi we location ya Banyarwanda chache igakweresa bari yae ase achagete emireme yo muno mukonyi bwo mugambi ase sublocation yare korokwanga nyangoge ase goika gukini wa koba umugambi ase gasiande gwanso mugambi ena asto mwaka 1908 ngakie iyo yalenga ngakie yakanu na asto no assistant chief asisa ugese yale ko nyangoge ase gasiega kole myaka 15 no assistant chief tani ko ruaro ngaje location engi yale ko Banyarwanda location chaje tare ngororo ndani ngatoka kile tarata nyi location ko Banyarwanda chache ngara na Banyarwanda chache bona bunanga jotiya gasiga yangotiya ko ase location ko Banyarwanda chache. Obugambi bwa kare nigo bwire chinguru chintindi gwetera Chiefs Act egento kiabete chinguru chinene gekorenganiwa nengakie yabono karatu asto bugambi ngakie to wate chama yalenga yemo and that time yange Chiefs Act akilede ngakie iyo jagwata maskani asabagambi kiagara umugambi na asikire ngakimne iyo na bala karokana n'umuntu omonen andi umuntu wekenyo anamaskana akabirororo lakini tolige na wana iga wana seta botiere kidogo mwananchi ase bono iga mwananchi na ruwati chinguru ayeno mokoleri mwananchi inki umugambi hoyo iganyagetiria ikiranirie ase myaka 29 akatu asto bugambi ebintu nebinga tuakolire na mono ngakie iyo tualenga bagambi okugura chinchera chinjana chinge twegoleta kwenga kieyo na ande twalutumia Chiefs Act tukola chinjana chinge sana paka wana chiroro chiabere chipavara chinene kento kende amangane same twakoleta gashingia sana na ende ngweta ko sana kama ali ngomugambi omoke ase division yeito ninje bweka na bwade committee ali educational sub-vocational educational committee obo nabwo bosemi bwaye gochio mugambi oyura cheko beke bikoroto byaye ntagete bamanye na mwananchi egasi ya no komokolera unaganeti kwa sababu umwananchi lero kogera musara tokonyora tu okolega asi urusiwe taitwa yoro musara ibo mwananchi gachire mokolera service andi koronere korengana ne amate nabo ge family nigo yatebire nga umugambi yiga niga korete emeremo yaye asobwegenwa asa maleta ruski muntu masinga onko baliganye asetreni cy'umugaka tose masinga egasi akolera semyaka 29 ngo tayambiyemo njasa maleta Steve Nyatigo ngo bakambanane ase myaka yonsi akorire gasi okorire mirimo miyamon naenda banta bange banyanjire no yambono buna gochikoritaya gochikoendaka ndochinga nabo tubwate kibarue kongnande konyora mugambi omungwana bunere oratokorire gasi njira ngo tokorire ibine byonsi agamba agaiga igare nkoro kugamba ibine byo koreta omurembe bwoka nora bere akorra se myaka 29 igotokore ni nyasaye mbiyamono nje buno mugambi kolitaya ndu mutinyo ustanko gura service yane manje murire kero kuri limega yane gaiga no kwenekina amarigani onsi nigo agende tukabaka gwikirani gwabo sio bwo moyega wogo chigotumoka gosekuru asemere mu bo mugambi obonyarurande location asa Marieta Senior Chief Joseph Nyagetiria korwase wodi ya Kiabonyoruye gotoka ase bunge ya Borabu ime ye county ya Nyamiragi ngo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embonde Chumurigeli kera togendete kumuganirio mugambi uyu gera kogendaka kero kwirana retire Diana wakorire gasi asambatuka bange igokwirana guchia sabantu bago nekero gokora imirimo inyore nk'abantu bago mbarororo ngamaine mbaro nabere igo asubugi babwa mwanya bantu fona twamuganirio mugambi uyu chinga kichingia kera chikoba kakwirana asomutimo konande gento narorire gakwirana ngakari chinguru bande bale bakwirana kwanyora nguru nchiyo
na maene lakini yatokeria tebire boyo matuka karokora bagambie basikire mono tubetuse na matuko senior chief tumeti nonye nuko akano ngakibare gwakano lakini okora boni ge bintu ningo bya onchuleiri na bana incho koranga maskani ba keiri ko chia sabagambe nyogo tagete komanya ngo mugambi nabwate chingurugenda uramo mwenera litukeli basekejo tokagenda busio mulikyo mandase wizara y'oburendi kurwase county ya Nyamira nigobona ene kiryo bwagachibwigetige kurungagia sanige kiagoteba asegekagie kibere kiri busio nigo chikobake ko agachumwa chumuligeli nigarenga sumurubiri bwokoroto na koranga obo agachibwe egetie kyo mukagendrete na asibagoteba ngakira kira chikobake ko agachwa nigo kirabege kubuguria gwetania batioteri kiri bukomi nabo igo nigo kirabe gegukini uchumi ime ye county ya Nyamira. Omwagachibwe getige chigosori gya sinage ime ye county ya Nyamira mbochakigwe ime ye chikibere chigocha aya nigaererwa no molikyo monene bwe wizara y'oburendi Daktari Patrick Mariru magega yokora tenseme yo asegetie kikego chiko agachwa. Tutatengeneza stadium kubwa hapa Nyamira. Tukaongea na governor na ninashukuru masisi ambao wako hapa. Tukaongea na MP wenyu ambao ni rafiki yangu sana, anaitwa Nyamoko. Amesema niwasalimie. Umesalimia ikeranie chira cho moraibwense Daktari William Ruto woko agachegetige chigosori ime county ya Nyamira imejege kakemeti enyikianda. Project nyingi katika Kenya mzima za jeshi na jeshi. Yule ambaye anasimamia, ambaye anatusaidia technically kuorganize hiyo vitu zote ni huyu kijana yenu Brigadier Sokobe. Egetie kyonkenya ko bogolia batiotererie chiri bukomi chinchira isano na isato choko minyokera amonegeti gyokogosereria enkoyo. Daktari Mariru oyolenge no molikyo monene bwe wizara yobochenu Daktari Ouma Olunga amono CEO National Syndemic Disease Control Council Daktari Bosire nigo baenekelia bamenyia borogongoru obuna murobelio yono ikiranie ase chinga kichibwenerete. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tungetaka kuanzisha hii stadium. Hii stadium ya watu 10,000, 10,000 seater stadium. Itakuwa stadium yenye hata matches ama michezo ya kimataifa inaweza fanywa hapa. Tutengeneze stadium hivi iwe haitakuwa ukikaa ndani haushikwi na jua. Kwa sababu tutaweka canopy round hivi, tutaweka 10,000 viti 10,000 kwa hii uwanja, na itakuwa na pitch ya football na itakuwa na running track. Yaani mahali watu wa kukimbilia line 8. Kwa hivyo hata international competition inaweza fanywa hapa. Sasa ndio tumekuja hapa. Lakini sasa tumekuja tukaambiwa kuna wananchi ambao wako katika nafasi hii ya stadium ya uwanja. Na CC na governor wameniambia wameongea na hawa wananchi. Kuna maneno utaratibu wanaenda kumalizana na hawa kolengana nere Bernard Maina bamenyi borogongoru nigo baganyete omorobelio yogo ikeranigwa na nigo bealiganetie gosiro go ikeranigwa kwa omorobelio yo nigo erera buna serikali ye county nse yo mogavana Amos Nyaribo nigo ealiganetie kobwaterana na serikali ya Kenya koenekia buno bwagachi bwegetie kyo nkoera bole abo gokageire koimokie chinsemo chegosori na goncholeria ogokina gwa uchumi ya Nyamira. Hata leo tusingoje kesho. Nani anapinga? Hakuna anapinga? Koribote Rigeteseni Giensoko lietalianende bora mwenesi. Manjito marigeria togotikana na roboti uro na usikamo 20 gabarokiwa ba Junior Secondary School me county ya Mira baboliwe kubekomokia asogo cha kubwatenchira yitsemi cha science technology engineering na bigo mathematics go system ekero byariganetigo cyo swaji school cha senior secondary okuboliwa nigo kwaruro no mu coordinator special mathematics science and technology education ime Africa kekorwa nga semester Joseph Kuria aya niga yakwane tiriturigoro emo asomoroberio bogo sieka omoroberio yo stem tokomanywa nigo irire eikengema kurochakiwa gakorera igoro yo moroberio omuteneri oboni gatebire no moroberio obateri gesaligi yali amasomo asabarokiwa. The intention of this STEM outreach is to motivate more and more learners to have interest in STEM subjects so that as they transit to senior school
more and more runners can take up the STEM pathway. nonyonigo ibakubaterania abarimu ase chisukuru egere basegete omurimo o science omurimo o technology na baigolya bwe chisabu gokorwa. I think the program for today has been a bit helpful. Talking about the energy transformation, the learners seeing the real of how the energy in aqua transformed. It's incorporating the real into classrooms makes the classroom more active. So as a science teacher, from today's program, I've learned that I'm going to come up with a program that I'm going to make sure that those learners who normally avoid interacting with the apparatus. Mwalimu monene ase skuru yo ya Nyambaria Junior Davis Okemwa nigatebire ogokeiro koba okumuroberi yo ase skuru yaye. My learners have enjoyed equally to the teachers. It's a very good experience, especially on practical part of it. My learners have really gained, especially in the use of practicals, the apparatus, and the approaches in STEM. We had been teaching them theory part of it. For example, we just mentioned Panzanpana, microscope, but today they are seeing the things in real. Bunenchera ya moyo kurusyo bwaba asemere melia korolekane mekongwake asabarokiwa nigo bagokera maorokereria yu asekeria bagoteba nigo bairo moyo bwogosoma. And I really thank the STEM group that came here. Has helped us a lot. We have learned biology, physics, maths. I have learned a lot and gained some skills and knowledge through physics and biology. Today I've enjoyed a lot. So let's start from biology. It was an interesting lesson. So today I've learned about biology, and I like biology because the apparatus, they are well, and I have that passion to pursue. I'm happy for this program of semester coming to our school. They have simplified the STEM part of it, the learning areas. Number one, I've been able to interact with the apparatus that are used in laboratories. Ase skuru chiri omuroberi yo oegeire gati abo Nyambaria Junior School ime ya Kitutu Masaba Kebabe Junior School ime ya Noti Mugirango amone chinde nigo batebire no omuroberi ogocha no buyo bonge. It is our request that you keep on coming so that the learners can be able to interact more. What excited me today most was when I saw my learners so when they saw the plant cell, the one we had discussed, and they saw it exactly the way it is in the book, and they saw the same image in the microscope. Mumanyi Chochi Nyabero no curriculum support officer kurwa Magombo Kitutu Masaba nigakorengania kurwa mwakoli etete nigo abaorkiwa bange bakonyegeta no muroberi yo eliokogenderia chisemi chabo. Performance of STEM is wonderful. Like last year in my zone, most learners pursued STEM pathway. When we go to our national school like Nyambaria, Sironga, Kereli, Nyabururu, most of our learners are pursuing STEM because the teachers did so well in guiding them, and they have chosen STEM as their pathway. County ya Nyamira gegokora ase chiresano omuroberi yo ole gwikirana omwakoyo nigo abo bisabo omuroberi yo bagotaba nabo baroche mbuyo bwatirwe ase chisukuru. The program has been received very well in the schools. Teachers particularly have appreciated the activity the learners were taken through because they derived from the curriculum designs. They have appreciated that science can be done through practical activities that can easily be developed by the teachers. Vincent Monda, Ensoko TV. Mwanchumulili ni gochitigalite chitaika isano ilio chibe ensemo ya bono mambia kulende ekara tutigalita samaya ni gobono mwanchumuli togosoa ase bone kyumbekeli kya bagaka kya mwenyegetinge Heritage Council ase urusagero wagisima yuto kasensemo ya Kitutu Masaba gosensemo ya bunge ya Kitutu Masaba abagaka bwo inse yoborai bwabagaka George Kundi naboigo oyonde okurukwa gaiga mwanchumuli gilinde gotebili Italia nigo bono banyara ko bawesokia na gukwanera bayibuli kurwa sorogongo rwagusi ase basabire batige ko baragereria abana babo chingaki bakaba bagutwara chingwana namo na sendemero nigo batebire gesa ku kyumugusi go saba ibuli abange nigo barorekanire koragereria abana babegente bagote bakigendete go letera umuchande ekiale kiabono nche momanyi no yo bogaro
waro no nyabaga obogana umwana kara kumochere njirende yonsi tubase kweba umurame ose umutwire mate una naere gente cyumunda kwa mate byo gende gikumubwata yibase ngeje kwenda mumunda ayo mwibori inenda yawo okoremereria paka nende gyakiri kugamungora Marieta ngoro kwa George Nyakundi umunyagitumbe umunyagitingirite kanso rero gotwacha se litongoria gesima ase abakuru bari gocha bagaya namangana abo rero kare konyora abagaka ebakari gwata chimbebe chiabo bari busa agotebia abaisibaya abamura bayena oetaniga ari busa buno munyama nahigo nkubaragereria ari kare mugaka ta na mungina mbare kurama bana babo igo bare goiterera batwera amatense baba sesenia omwana naliagocha atorobe mugaka wetera sabasani baye einde amangana ali akende lakini bono iga abagaka kiraso donyo yani rere batayete gutara busa una chingiti chioro sana nche Nelson Nyamongo Masasi igande nyabyosi wani omonto omoibori toramo omwana morumi omobe nigo okomobwata turi gosira igo abaibori etange kurama omwana omorumi kabere abagambe baito bagusi bekanamo motureti musabuchibu umuruoti aruoti bose mwabekanamo mukora chibarasa chikongainigia ebigori byabono n'abakuru jasa Marieta nenkuru kwa Charles Omori enkaniga iga litongo gesima inche egento nare goteba abasabake bagokina bono bekegori kiane basika baibori nari abaibori baratutwira amate batosesenie tomenye emiaka emenge kwa sababu omoibori tagokinia kwanywaje gusina ke barua kwa beiro sine chinguru omoibori oereire chinguru kwa manyakurua kwa motama kwa morora busa yanga turi komogorera mangana kwana turi koigwa Manjito murigeria togodina na se county ya Mirani wa seneta we county yo Kongo Mogeni hamochiria omuraibwense Muski William Samurto asokorba mangana ayala na kumagania gutika kolenta ebitena ukwana sense ya moya mochenu wodi ya gisima ya tutumasaba nigaboliro mogusie kwene kiabona komosera Dr. Fred Matiangi aseganga ya yokoligia oburai njena de Roma pasta ngoko yakwa ne garali gutorandia buna gentongerie kebe bune family egwatana neka family egwata abana bamwabo batari gukwane rugeya tari batotari bono ese ejamiyo mugusi onye tuwatebire twice p bune nyangi toko genda ne ya Dr. Fred Okengo Matia ndwale kugwatana na toka ndamo ndoi waina ndego gote tuwachata toyata igana Matia imokamotenga arungumbu aiche aliyegeroge o president nosotros ese barabara ibar mongete ni bagabuno mosene to nyamira ngato ende barabara iyo lakini ende morende ikiere mumro uno gora kwa denga opinion polls chama tianguna chiko kina Ruto nere na odere darali bitina oye mwatere ramoisonde osoira batawanga Matiangi ngana iteta bantu agachigurutali bayara emianga yaite rosire emiaka saba efteria bitina odarada njaba ndoma ete baita abantu n'abantu abaita abana baita bachikoremekana ekerochi mu president oyo Ruto arobisi twate bimwana bali bako abakorangirwa wade umwana oyo itetwe ijuwo yeteki undi na ayo de umwana oyo itwara mu juwo yeteki echeki nera nyobo gima ujonya ni mu wanje de gyabo ko uzi na bali bako gatera Ruto ranga kibinde bide Ruto tagete
tukutane kwa debe. Maneno ya vitina hatutaki. Hapo namna gani watu wa Gusii? Si namna hiyo. Wewe kuwa na roho safi kama Wakenya watasema ni one term, wewe ungojee one term kwa debe. Lakini maneno ya kuletea vitina kwa kijana yetu kusema tunataka kuangalia maneno ya Rivayala, wewe umekuwa rais miaka 4. Sasa hivi unaamuka ujue kuna Rivayala. Kwa hivyo tuheshimiwe, democracy inaturuhusu tusomishe candidate, na huyo candidate wetu ndio tunaenda na yeye mpaka kwa debe. Mwancho muligeli chentre kaibere maega yensemo Diana kwikiraga butukira mwali bwa maiya ndaboroche na mangaroro na nemono siasa nchirororo na nturuche no mugambi uli bunagendaka negesa kugitu kyomugusio koragereri gukoigura abayibuli batewe batie korutera abana babemerumi lakini rinde ase ayabakwa na igoro ya bayibuli ko bagetiryanda na korutera abana baba mangana ndati yo moibuli ngane mongagete nararira bayibuli bunabo nonye na sebinyori beito konyoranga umwana omochire muburi omotebyo maitingo koragereri inde ngokora ndiga naiga igonga narontoganiri buna bayibuli twaranyora chinchira tukora kwana na bana baitadadanya ukorengereria una bakoragirerio wibuli ndigakoremereria nandu gwatoka amaseseni ndigakorenda nandu gwatoka amaseseni kera bagote aboigo nimanyete nga chinga kichindira bokonyora gwatwarira uburure kera ubururu bwabeire ubunge nigo bokoba chinga kichinde gintu gekoba umuchando munene na maine Andere ndo mwanchu muligirili kera chiabere chitaika isatu chitire maiga ensemo nigo tutaite tondo mutimoko semambi abono ntwagoteye biri ngana litulirabu Diana inyuri muligirili ngakitwa tebe semambi abono elitwale gotebanga umuntu muibi umuntu muibi aise gotebe gwabwatengo kasiri sango nigara kane na goteba nigo ekwara achumuligirili ko igure ko ikiraga butiga tubutulira abu tukoirana gote bitule abangereza akibakorire ku rusobo Keir Starmer igare mu prime minister bw'enseyo y'abongereza natugukwa nabona igo mwencho muligereri nigo atalichiko bagakurwanira ntundende yokaba mu prime minister bw'enseyo uyo nusiri abisi rero ko enseyo ni bwatu muchandase kiro kibo prime minister bw'abongereza ebiyama nigo bibwate chinguru sana unabona toteba ase serikali ya Kenya boniga muraibwenso igacheto obisi ni kiama kia UDA nabo gikomosensha kimurangeli kemotebi ngatorakora bintu biri bwenete na nengo chabali bagende bintu biko mid-term elections biri winyara kwa babikoro kinga kyabantu begenete obochoria se gosibegenete gintu gikoro kwa ekiama no bokoreri bwaya kirabona baligirira na basirire biroge binge kiama kiabo kia Labour Party gwikira boniga inigo gesiritie ebiroge binge gwetaniel bweyamo asibiri binde birebyo obo county amini obo municipality representatives ne birogo binde bono ekera barorire igo bakorore inigente kunga public confidence iranirense bana inchi babongeresa igo barorekane mbege netie serikali nande nagakoreta appointment yo mungwano yo mokobo mubalozi ngento kerete tubotutukano sana naroche akukwana na emotions sana tumeti useri great hearing ega akero koira nanga you cry to go back home bantu baitumba bwatenchereria kero monta akorwa bisi akorera akogendanga na maini lakini chinga kichindega igasoroga gorwitu Africa na bera atoke kero korwa bisi okogendanga inkero rekane bono gokwenda ubu bisa tuchietinga chetre sanu mwancho muligeli maiga yense masema mbia bono tigatura kungelia abu tuyaliga twirane aseseme chigazeti Soko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute.
Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to take courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobunchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchero ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lyabene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime
na Pethuel Machin. Kile tukire Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekratore semia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pethuel Machin asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse obugima narugero bwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bo mwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bwomoguse magega ya television Yensoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lya bene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mugusi omwancho murigeri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Mugusi omwancho murigeri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Yensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Wanjito murigeria bwigeta sendi Yensoko TV mambia bono murobine Yensoko bwakire tugendete usanga naye na bono nigo tugoswa sense mu ichigaseti turakumanyanga wikira bono nigo mwanjito murigeria ningikiria oganirio manyasali agendete kwenekwa kura chisemo au imereskense ya Kenya kurenda soko boko kwane nigo mbate gazeti ekoro kwa Daily Nation norocho mugano murenega igani go kwanira igoro ya cyber security
eyo mwanchito mulgeria muraiben segaiga eyo kare kubeke senjikote ya subwagare kurende na mange bagokwanira se gazeti ye bakwanira madakarwa yoro muraibe kya makiriga PLP nichikote ya subwagare bunabanye ditika kubekwa byara kirari gwikira na senseria ya Uganda kurende tanyore tiribaga gento kiria gotebo mwanchito mulgeria nga ninki ere akokanirwa kogenda chise mochiria chia East Africa chise chiria mwanchito mulgeria chitetanaine twaro chinabetega kubwatwe kirari kogenda boigo kagokanirwa kirari koenda senseria ya Tanzania mwanchito mulgeria chikote ya subwagare gatiri bakwanira kurwa se gazeti ya The Nation kurendo yo minto Innocent Onyango tikaratebya headlines asiga sitchonsi akichigo kwana mwancho muligereri boigo asemambia bono nigo mbwate gazeti ya The Standard na boigo ni mbwate gazeti ya The Star igo mwancho muligereri echine gazeti mbwata asemambia bono kurende koiranda sobwango toraligereria ng'andingi chigazeti echikoba chigo kwana Diana kurwa ase gazeti ya The Daily Nation yasemambia bono mwancho muligereri nigo bagokwanira igoro ya puzzle over Ruto cyber security unit mwancho muligereri nigo bagatebanga bono negetanda wir keroro kera bakurigereri igoro ya omorobeli gosama chiko ali yakonyara kwaba gakorosigwa egekoskiliye chikoba yekurigereri nga bari bagotume ku mtandao kibulirwa batebanga bono nigo muraibwense anyare kwaba gakorosia ekyombe ky'abanyanyimbo kichikoba gekurigereri nga kyaba Kenya bakoba bagotumeka emtandao na namono gaigo mwancho murigereri babanga nigo bachikoba bakurigereri nga ningi kilige kubekwa so mtandao na nigo lyabekiruli chikolire ase gazeti ya Kenya gazeti mwancho murigereri naboigo ase gazeti ya The Daily Nation go kwanerere igoro yechinga kichinkongu omuwakili madakarwa abetka gwetera kerasoete asense ya Buganda segetikia Entebbe mwancho murigereri niganya tkoba kagosiekerwa segeka akanyara kwabaga kuli nubo sibole bwaye bwogo kwana nonyana bagwakili baye nigare ngenchira kogenda asense ya Buganda kuchikoba tulitogotebia ayoso bwikirano na ninkikilia betega kwana nabalikia mangana kera abetega koirana gocha asense ya Kenya tokoirana ase gazeti ya The Standard mwancho muligereri mbwata sokoboko nigo bagokwanira nga cry for justice nga bono nigo bagendete kolera oboene bwabo naboigo barorenga ense ya Kenya koba gekobeka kiro montaño orobosibole bwaye ninkikoba gekokwanirwa igo mwancho muligereri ngo kwana bale igoro yokorobekana kwa basaye ba Gen Z au baroberetigo chikoba bakorobera chitariki 25 na mono mwancho muligereri kibakoba bagokwanira gaiga mbiri babere bagoteba nikyombikiriye kwegera obwene bwa mwanya bantamangana bagokwanira ninchikoba ngogotebia na nigo bono mwancho muligereri chinkwana chiabere chigosoka nonyenkorwa asabarai akati abono muraibwense otebya basaye nga chona choni moko gende bara niyo chikoba umuchando nabo igoli tukulia Jumapili na arakabaga kuba kwanera aseli yogirio kuba tebinga mumanye kendi gyonse mogokora nkebugate amatunda ya matukangyo tuirane ase gazeti ya Taifa Leo asembambia bono masaibu ya Karua Uganda ningi bago kwanera mwancho muligereri nigo bago kwanera igoro yomu wakili Martha Karua nando yoro muraiwe kyama ya People's Liberation Party nigacheta sense ya Buganda ntomanyetenga omuwakili Martha Karua nigale omuwakili bwa oyole omuamerelia bwa serikali ya Buganda okurunga Kiza Besigye oyobete kagosibwa nigachete ko bakagotegerekina kia omuwakili onde oyibako banera asekina kia Kiza Besigye oyokurunga Arias Lukwago oyobete kakubikubyaro mwancho muligereri na namononga kia bete kagosiekererwa asatebekera acheta sese ya Buganda alenge no murai wekyombe kyaba wakili kurwa sense ya Kenya Charles Kanjama oyweronya tukaba kagwanjiru na gosoa sense yo na kwandra bosigo chikoba kagotegerekina kia Arias Lukwago oyinere obekuwa byara maiga yogotebekana ngani gagendete ko bagakubuna lichiko asoko mwegera Kiza Besigye mwancho muligereri kinai kia Kiza Besigye nigo kibwate obulita sense ya Buganda gekoera gasiekeire kurwa betega kubwatu kurwa sense ya Kenya nabanyanyimba akanyara kaba gakoirwa sense yo na asiekera sekambi yabana jeshi ya sense yo bichebekirega ne eyo mu raibwense ya Buganda aselieta Yoweri Kaguta Museveni mwancho muligereri naboigo ase gazeti ya Taifa Leo ngotebalenga Orengo ataka Ruto asitie saini mswada wa fedha ngotebalenga murai nando yoro mu governor county ya Siaya Mheshimiwa James Orengo nigagotebyo muraibwense tobasa kobekesei ase bill yechibesa cyo mwaka bw'ikirubere 2025 mwaka bw'ikirubere 2025 ase gazeti ya The Star nande boigo nero ninyibwa tasoka boko kwana nigo bagokwanera igoro ya Kalonzo nga kiagendete ko gakoba
kagotumika enchera Barack Obama abete kagotumika ariko baga kuryo burayi bwense yense America na nigo batebanga niga gotumika encherelia umweshimiwa Barack Obama uyo beto murayi bwense ya America abete kagotumika nabo igongo kwana bale ngakia kariko baga kole mechango na koligia basani kumubwate sina gwikaransa nichi amate koranga uburayi yakoligia senseye nigo bokoleta ebyombe ao aiga asigazeti yabo igo The Star nigo bakwana igoro ya TVET boom ibara bakwanera igoro y'ikisukuru cy'ikwegelyo obubundi ekituwenga teaching and vocational educational technical institutes mwancho muligereri nigo bateba nigo cyakinire asipakare bateba boro kiwa basoiro oro nigo bayikiro mwancho muligereri wetanie million ya emenu gutebere nabo iga ekerekyombe kya help kiliye kuri kibese cyo gusira kisemi cyabo cyaboro kiwabu kendete ko bakekwana kibese go cya saba nabwo wetanie kerengo kiliba bateba kerenga kibuchimisano 323 mwancho muligereri nigo bagukwanira igoro yekyombe kyo kia TVET mwancho muliga kendete ko bakekorwa obokonyi go cya senseme yine gazeti ya The Star semambi ya bono tokwira na gazeti ya The People Daily nigego kwanera igoro ye finance bill fallout asbagale batebo mwancho muliga abajumbe balia batabete bagoikiranese bikarebyo nigo bono bagosereri gochikoba bakurusi wa sebirugo byabo gaiga ngote balenga nigo bono mwancho munene muligereri umulindo ogendete ko bagokubwata sabachumbe emia ya 55 emia ya 55 na batano noyomo abo batanya ariko babagwikirana sebi karobiri byo kukwanera igoro ye budget yo mwaka bw'ikirubere 2025 nemo mwaka bw'ikirubere 2025 asbagote bali bakoba bakorwa okwamereri kwabo nigo batebire nga abajumba batachie toro nigo bachikoba bakomera nelio roche yo mwaka kura ase chikura cyo mwaka bw'ikirubere 2025 gaiga nkoligereri babe igoro yo omuswado yo na namono mwancho muligereri bagateba nga bali 186 bategete asebi kalebyo nigo bono bachikoba bakomerana nelio roche lyo omwananchi akira bagukwanira gaiga gazeti ya The People Daily and babege toro kilibateba out of touch inga bintu binde byonse bigokorekana tibaro chinga go sembi bwate omochando nde bwensi go chia ase bali go sembi baro chigo sembi bagose ase nchirinde yonse ine gazeti ya The People Daily wo somanga ningi keroro elio nyarkoba gokomanya toko ndase gazeti ya Business Daily geo kwanera igoro ya Tanzania tycoon in fast gains on East African PC Bamburi buyout mwanchu muligeli kwa tabale nande nga kyumuntu ya mumutenengu kurwa sense ya Tanzania nande ya sokiri atate kogora shares wose kampuni ya Bamburi igurunga East African Portland Company buyout espakata ete ko baka kogora company eyo korosie simiti ya Bamburi ise kulige Diana bantu babwate chibese kurwa chibese chiabo watu wenye pesa zao kurua sense ya Tanzania babere bakorekana kugura company nyinga sense ya Kenya toroche company ya Nation Media Group oyo yogora no mu Tanzania anamono naboni gantoroche company ya East African Portland Company ya korosie simiti igeta te kuguru no mu Tanzania umanya Tanzania gento kibwato mu chandoro ni simiti amburi chinga bakenya baraboko ranga mbali tayari kugura abakenya ntoligera inflation rates abantu of course mbalese chichiro babwate chikampani chinde se chinse chinde lakini of late ise koligera bali babwate chibese kurwa sense ya Tanzania bachakira korekana kwa so sense ya Kenya ko urachi company shares abande bakogora abande bayira igento iguru ku 100% takeover bayira chonsipi bakana kiregento banyara kwa bagotena chi company ichi toko genda gazeti ya The Citizen eyinguru wa sense ya Tanzania bono mwancho muligeli bagotebanga nigo ya sioliri top drivers of data consumption asipakale kwa bago kwanera igoro ya aba rundia kurwa sense ya Tanzania abagenda tekoba bago tumeka mwancho muligeli internet asokoro obu ncholeli bwabo na namona mwancho muligeli asipakale goteba asibako bako genda so mtandao na gukora obu ncholeli bwabo na bugonyara ko bago somera na koranga ningi kilikero ense ya Tanzania nebwate nera marora ya kurunga 2050 execution go se 2050 vision amarora yo ya omwaka bw'ikirubere ne 50 intutu wale goteba 2030
nigo bono mwanchu muri bateba nigo ensemelia ya abantu bali bwate chikambani chao bene bagoteba na baranyara koba bakoiguri bagalia bene ili banyara koba bakobwate cia serikali ya Tanzania goikerania amaroro yo mwaka bw'ikirubere 2025 mwanchu muri sibagendete koba bagokwanira ase enseyo ya Tanzania na boigo mwanchu muri gokwana bali bagoteba Mwinyi Nems Mansura Mosi Kasim as new Zanzibar Chief Secretary gukwana bale murai bwense ya Zanzibar ose egesingagia Zanzibar nera sanyare koba gakorweli etaliyo mungwano yogurunga Mansura Mosi Kasim ochikoba omuwaziri ase NCU ya Zanzibar tikatwira ne ase egazeti ya Daily Monitor kurwa sense ya Buganda ase mambia bono asibagoteba EC plans ose Timothy Send Electoral Commission plans 500,000 posts in LC polls mwanchumulili kyombegete netoba choli sense ya Buganda niko bono mwanchumulili kyaberege gotebanga niko kebugata amabaga y'abantu chiribu misano awachikoba bakoira amabaga yebirogo biribigo chikoba biko rwanerwa sense yo aiga sense ya Tanzania sense ya Buganda semambi abono boyigo bichebe kiroro neli bago kwana karua so deal at the hands of Ugandan agents okwana balenga ninki omwishimiwa Martha Karua betika gwetera sense ya Buganda ekera abeteka kumirana nabalendi bense yumwancho muligerili nali ya lese gazeti ya gazeti the Daily Monitor asemambi abono mwancho mulili ayu nigabeteka kumirana naro asegetie kyo kya Buganda kolende Diana igento naligerili ase headline yense ya Buganda asemambi abono uligerili gazeti ya the Daily Monitor nigobaite front page ya bogo se page ya bentangani na barabukuru wa sense yabo ya Buganda nigo begete Martha Karua na gaigamba mubegete negati y'abawakili baye keraso etasigeti giense ya Kenya mayaga yokwiruka kurwa sense ya Buganda nigasikire tuoro Martha Karua na irangitiko kuru Tanzania kera bali chikwa ba korobo choli akagendoro akairanigwa ngakie iba Boniface Mwangi no balenge era akachungununi wakaira na gaiga Kenya igoro Buganda akaba detained na ndonyata abeterete goteba nga nchenyire ase launch ya Kenya Airways geko era nintete kwirobe lingira nene ndege ya Kenya batagete kumubeka ase kurukwesel erese airport ya Buganda Entebbe kero kwanera enseria ya Uganda mande gutunyoria abasaye bali babiri bali abakwigero bene bo monyabantu na baro Bobby Njagi babete bakubikoro bakaraba bako omora ibwense ya Uganda Yoweri Museveni agatebaga babigeta se fridge igonga Martha Karua nyengiri nera tegere twari kumanyanga ngayari kogenda next chisimi chia alimete kolengana nera binagateba keralenga asense yo ya Buganda kinirende nabo bago chakonyora nga yumu chandoro maitego ende Tanzania iraniwe maybe next akwende nsende na baranyari nga oiraniwe mwancho muligereri tigato chake na kuligereria gazeti ya The Standard semambi abono bagotebanga nekerero gyokurwanira oboene bwabo ninki bakaba bagokwanira gaiga ni gobono mwancho muligererie esiginye kagero chikoba bosiga iga kera abasayi bagoteba batabwatie obosyo bubo kabira bagotebanga barobo nigo bakwirubiri gwetiraso mtandao bagendete gotebanga ngogenda bali chitalike 25 chia mwancho muligere kera banyaltuka bagosoko chitalike 25 mutinyu gatano ali mu mwaka bw'ikirubere 24 bakanyara ko bakorangirani na gukwanira na se mtandao no mwali bakanyara ko bagoikase bunge ya Kenya kiliba chietoro mwancho muligere nigo bachietoro kwamerelia ugukinigwa kwebango mwancho muligere aiga nigo batebanga kera babete bakurubekana ukorubekana ugukwaya bo kukanyara ko bagugunchura enchira siasa yense ya Kenya ko bagego korekana na abono igo mwancho mulingo tebalenga nigo barorekanete kogendoro kilibale go tebanga nigo batageta maunchuri yakorekane egento giya kobetege goncho koro mwancho muligeli niga abande basireti ugima bwabo nabo igo mwancho muligeli gatebekana ngabanyanyimbo nigo babeta bagaita basayo myaka ebere ya etire kurwa obukorobekana gokorekana mwancho muligeli nonya nabo ali abetega korekana tarebwa ase ebirengereri byabasabu n'abakenya byombe byabasaye
byombe bukwegera obwene bwa mwanya bantu nigo bono mwanchu muligiriri ne kanisa byanyarako bigocha asobwamo nabo igwe bali bakwamiriria serikali batagete gotebanga nigo batagete korobo ene bwanyarako babuikiranigwa nabo igo bali babete bakore bikorwa by'ubusalia gusabanya nyimbo bali babete bagokora bikorwa by'ubuitinga kibanyarako babyakubiye kubyara umugano yule page ya kabere ne ya kanasa kulende tigandara gotebinga ninkikiria abasaba Gen Z bagusaba kurwa serikali tangani nigo bateba nigo batagete banyorobo ene bwabo nabanyarako babakonyora ubwasyo rwo kumanyanga ningikia bete asibagusabanga nigo boneta kirubu tukibokorekane nabali bagotoka bakorete oboiti nabara batigereta abande chingoma anamanyimbo banyarako bakobe kubyara umwancho muligereri na elibanyarako bakogambirwa gento kende basabire serikali ekore no batebange serikali nigebwenete gwesokya inyarako bagegosaba amabera gwechiasa abakenya kubwatekana no boiti obwakorekanete na namono oboiti bwabasaye begesa kwigose gekiare gya Gen Z boigongo kwana barenga nigo bono lituko elirikoro kuchitalike 25 libwenete ko baliko bekwa ase calendar yense ya Kenya nako balituko lyo mutimuko eliyaba Kenya banyarako babakonyora libaga lyoko banyora abasaye basirete ubwima bwabo na bagotebanga nigo berwete asokurwanira kilikiarenge kyo ubulitobo nene chinga kichu aigango kwanda bali umwanchu muligereri asibatagete boigo banyarako bakoranga bali babete bagwetere mechande yo banyarako bakoye guri bagalinde lyo komenya ubugima bubwa Tesco naboigo banyarako bakoranga chinjire cyabo cyo kwenyora umugati kira lituko nigo cyanyarako bachiko bekwa asenchire erendonge na bona igo mwanchu muligereri kero gosoma UNCP nara yuale bosiabu chibicha chibekire gabu ni chiabasaye kera barako bakorobekana babwate chibendere chinse ya Kenya naboigo chinga kichyo nabebichayo muraibwense bekire aseseme umugano yo nigole se front page ya gazeti ya The Standard kulende asobo ikiranuka likwa se page ya kabere naboigo kagenda se page ya kana mwancho muligereri asbako bapago kwanera ngaki abasawo batagete na asbago tebanga bono iga nkikilike ganeri gatiye chingwana chiri cyabere chigo kwana Diana ase gazeti ya The Standard niga bateba oyo kabere umuteneli gosomo nechebi nabweke gambere ke nene imeyense ya Kenya David Maraga nigatebire nga nigerege ntokyo botutukanu na ndege ntoge tabugati nchira chinde chionsi ekera moko nyara kaba mugo tumeka lichiko liriyo batebanga neliyo obotange bibago ngeli monyara kaba moko buna obosubule bwa Kenya likurunga Prevention of Terrorism Act yo monyara kaba moko linaba Kenya libagali yabo korobekana usekoligero lyomugano yuno lega igo mwancho muligereri na namonongo kwana balenga ngakebiyombe bibiri bikwegera obwana bwa mwanya bantu byabete bigokwana litukoligoro mugano olese gazeti ya The Standard tiganda arada yana libaga nerara kwana imeganere ase gazeti ya The Daily Nation mwanchito muligeri atogo chakabene nigo tukora chaga kuruwase igisense mu yichisemi agabagotebanga bono nigo abalimu abanene b'ekisukuru barachikumera na Chinse County ya Mombasa elibanyare bagokwanera umurobero CBE naboigwa maunchuri abereka okurwase ensemo y'ikisemi kolende igaiganigo bagotebanga nigo bakubeka mamucho guchia asaba alimu abanene b'ekisukuru wetera soko ya w'ekisukuru naboigo ebintu bibiri byabere bigokoreka na ekisukuru amatuka ya bwango igo mwanchito muligeria kera baguchikwenda ensemo ya Mombasa togotebwanga more than 9,000 bachikumerana eri banyare bakonyora chinchera baranyare bagokora omuchando yo w'ekisukuru kuyase batebire bono mwanchito muligeria wetania abana 15 na batatu 18 banyarte bagusiria magmabo wetera ase chiskuru kojia gose chiskuru chinsemo chiria etotebanga ni chidom chinyomba choboraro chiskuru cyabate chigo sambu naborokiwa bagoteba gukira boniga aba 15 no monigo basetia bagmabo ase skuru ya utumishi nabayigo babere kurwase chinsemo cha Western nabayigo ase chinsemo cha Eastern mbarate baskuru cyabo mwanchito muri yakobo bagateba nigo barenge abamura asitoko manyigo bayigo wetane chiskuru emyemo na emerongo kianda cyabete chigo siekwa nabayiga borokiwa bali banyarete bagole nto muchano bya ase skuru bono nigo barachikwirirwa egetambokero haigano sentige ntukendo che bakomochi abalimu abanene nigo bagotebanga ati bali gutwara nkwana
banyare bakoigwera abanafunsi gose bakoigwa abanafunsi omuchandobo nabe bagatebanga discipline as chiskuru nigo yabeire omuchando kurende aigando che cabinet secretary Julius Sogamba nigatebringa bono kara baguchunyara bakumirana bachikunyara bakoriga chinchero mwanjito murigere barasirie omuchando bw'chiskuru chioko yana bayigo banyare bakora ngakibaranyare bakobeka chitamu as chiskuru kira tukukwanira igo boigo achigwetane chiskuru 330 chiabwato omuchando bwaborokigwa gutaka guru kurende bakaba bagotebwa abanyari bakogenda asichinka chiabo nabono nigo tukumanyigwa mwanchito murigeria nga kera toke omwana ogo negati abari abatayite korento omuchando yo asichikuru nigo barachikonyara bagoserigwa nande mbari gochikonyara bagokora amatemu abasomwa koyo karento omuchando agotebwa endeka abero mwakoyomo atari gokora amatemu ali amanene nande achikunyara ka okora omwako gocha igo mwanchito murigira mugaro nigo rasi gazeti ya Daily Nation gazeti ya Daily Nation page ya kabere asaba gotebanga goikira boniga nigo ichiskuru ichibwate abana chimilioni 5 nemo bara chiskuru nabigo bagateba gwitania chimilioni 3 nigo bara ba junior school nabo bande bakamana ko ba secondary abantu baguchikoranga kibaho chikunyara bakubeke mirobiri boigo yokwene mna chibese ngo bakire chiko bwatuko chiasi chiskuru asenchre yabene boigase gazeti ya Daily Nation page ya gatatu Innocent okwanira bali igoro ya politics siasa una chanya so asikanisa kero chinga kichieme chango tokumanyigwanga omorandi oyomo nabete father John Maina kura sisemo chana kuru nigabete kagoitwa magiga yogo kore contribution yomuchanga se ekanisa ababegwa bagakaganga nigaye guchi milioni enye kurende niganyorete 400,000 ase omuchango oyo onyarite gogo abarayito kumanyigwa mbanyarite bagwikira nororo egati yabo rigati gashagwa n'abanasiasa bande kurende abantu bakakaganga kibese bayibune chinge bakagenda kumuitegento bagotebanga ninki kiagerire bono chikanisa chikarego swanirwa na siasa negento kio ugoichani mono kero konyoranga bosio monene kera umuchango korirwe chikanisa ngo sangirira chire chibese batete gukora gusina magacho gose batete gukorera magenderande ase kanisa kwanyoranga abantu barumba kaliskali bakera baranga bana siasa bakire barenge ne chibese kwatigero igute ne chiri bichiminye cyuka cyabete kigosangira 400,000 nande kero kuligera 400,000 cyabete n'abana siasa n'aba umini mbarwete cyabo chibese kine cyabete cyarwetu wono akera bachiko bagoita umurandi bwo monene kento tote abanke linga na ubera giriri akomo tebinga toisimyiri ndo maitasi kwabeka chibese mba maitesi chibese cyabekwa negento kiboso kusana kero kwabago kwanira boigo igoro yoboiti indocho mo director of public prosecution gosoli kunyara kaba gakoranga bali ba mukira magoso ngo iki bali bosiweke gambiro nigo bona abanyanyimbo 15 ubagotebekana babeire seke gambiro nabo igo babeire serumande segeka kimya kebere bachiko babagotigo bali no bosibole kubwatekana na kilimo nchuli batebanga nigo bona mo DPP atebire tabwa ichinjire chinde cyo kwagenda bosigo chikoba gakobike kinasi bale mo DPP yo selita Renzo Ninkonga nigateba mwancho murigeli aba nyanyimba bagotebekana babete bakobwatwa maiga yogoita abantu babere oyomo abantu abasa abantu babere nigatebekana baiteta abayiboru bense yabo India nande boyigo mwancho murigeli no monterebo yomo uyuru muyiboru bense ya Kenya nagaiga ngo kwana baru mwancho murigeli kyombeki kyabanyanyimbo kyabetege gotebekana asobo itiobu nigo kialenge kyabanyanyimbo bali kurunga special service unit SSU ikikianya tukabage gutuguterwa ro mwancho murigeli nabono iga nigo batebirenga abanyanyimba abo nigo bono Renzo Ninkonga atebirenga tali gicikoba kakogenda busine kineki mwancho murigeli asokonyara kabago korole asebicha CPG kominemo asabegete bicha y'abanyanyimba bali bosi wike gambiro na namono askili batebanga ubwatekana n'ubuiti bwa abayiburu ababere bense yabo indi balinga sense ya Kenya n'umunyanyimbo yomo na obusaliyo boso buityo bo kagere gotebekana gosoko bora kwa abantu atatu nigo kagere gokorekana kitaliki mutinyo lengo 10 mwaka bw'ikirubere 2022 naliyo ayu abetega korekana
Seboigo Diana CPG 11 ase gazeti ya The Standard ngokwana bare igoro yekiumbe gusekia makia ODM bono buna kianyara ko bagekoenekia igoro gukurusigwa kwa omurikyo manene bwikia mekyo Edwin Sifuna aya nigabete gago ikoeneki kuri igoro mwancho murigereri kubwatekana nekiumbe girigo nga National Executive Council NEC iyabete gego ikaransa lit kuri igoro na ikanyara ko bagekuru roboti na goteba nga bono asenchira yabwikiranu ba murusiria bisi Edwin Sifuna mwancho murigereri roboti oruni wasobetwe na oyokurukunga omo likyo ntenenera bwikia mekyo Catherine Omanyo na nigarenge nabo sabande gati yabo no mugavana bwe county ya Homa Bay omuswati Gladys Wangati gatora watching kwa igoro yokorosibwa kwa Edwin Sifuna korwase ABC ne kya mekyo kya ODM litukuligo wanchumuligereri kera mu director nagenda takaba kakuligereria na koranga konyarar ko baga ko bikiren kwa ne yaso wikirano Diana Timothy mugano igo senole se gazeti ya The Daily Nation ayo mugano yo innocent kana era lakini mugano ndo chiga igano yo Madhakarua norora se gazeti ye iyo tuyoga igo yorono yo Madhakarua tage tora tebyo umuligereria ngaki Madhakarua betega kurusigwa sense ya Buganda ngikirerete buna egazeti ya The Daily Nation iligete kulende gazeti ya The Standard nero nebwato mugano yo ase page ere tigandara aligereri ngo tebinde mwanchu muligeri igere page ya igere page mwanchu muligeri igere page yange ya gatano ngo tebinde kulende teatro igwenkwana yo murai yo okunga Catherine Omanyo oyo beteka gokwana igoro gokurusigwa kwa Edwin Sifuna kurwa Edwin Sifuna bono buna togokwana bone mambia bono former Secretary General lakini badere na ochoteba katibu mkuu bagateba nga buna chinga kichiguna gosuka ebintu by'onchoreri mwancho muligereri tigatora tegere nkwane yo asenchira yobukana. NEC received and considered the report of the party's internal dispute resolution committee that was constituted in accordance with Article 51(3)(f) of the party constitution to hear and determine the complaint concerning Senator Edwin Watenya Sifuna in his capacity as the Secretary General. After going through the report and the findings of the IDRS under Article 74, Section 2 of the party constitution, the NEC unanimously resolved to adopt the committee's recommendation and endorsed the removal from office of Senator Edwin Watenya Sifuna. Effectively, Senator Sifuna ceases to be the Secretary General of the ODM party. Mulili kine kiama kia ODM nande kubina kwa igura sorboti ururwenge Catherine Omanyo unabona tebire ODM akini eganto kyango kirino saint se eganto kerina rorire bono akere Edwin Sifuna abeire former oyo gosoma okwa kwa esco ni ngakitoko murokori gosa acting bono uri osoye ntenenera nande gakabeire omokonyo gagatebire umatekere Edwin yalengo bisi nare konyora libaga of late na batoro chirende libaga tagite kerangoligererie kirogeke kiobo Secretary General kikarwa Western ababu na mwamba na alengo at 1 point Edwin Sifuna Catherine Omanyo ntuma etingo bachiko babako eneke koba mulikyo monne bwikia mekia ODM kulende no mugano mwanchu muligererie ogendreta sensemeli ya siasa asema mbia bono na buwe somera se chigazeti chonsi pinchi bwato mugano yo sena gotebinga ekero kunyara kwa bako gutara se chigazeti echi Daily Nation ya gotebiria so mugano yo berete na boigese gazeti ya The Standard nero ne bwato mugano yo igoro yo kurusigwa kwa Edwin Sifuna ase ABC mwancho muligereri mugano inigore page ye 10 nemo umuriro lyo samba echiro yagekomba nigo tebeka no leta saba Kenya
noro na buko nakoba gugwitira mwanchu muringo kwa na barengaki bagendete ko babakurigiri kuri ndense ya Kenya kubwateka noro botiri waberero gosokigwa niye gotebeka negendete gusirichi billion chimisano ne mukiro mwaka asemiro belielie emenene ikonyara kabage gokorwa ne serikali nigo bateba kibese kinigo kigosira gwetira senchira yobukurumi na nigo bono mwanchu muringiri yoro botiri waberero gosokigwa ne kyombeke mugunga TI girunga Kenya report TI kyombegia TI gekurunga Transparency International Kenya rakabage gotebanga nigo bono obukurumi bogendete koba bukwirira emirubiri yo amagendera sense ya Kenya gotakorekana asenchire ndonge kili bago bago kwanira mwancho murigiri inde gitagani bagotebanga n'ubutene borobobe liya kabere nigo bagotebanga bali bakonyara koba bagokora obukunengia na barabu nigo bakororekana bagokora sobu ororo bose batali kwa bagokora na senchire y'ubukirano nabo igo mwancho murigiri emirubiri ye nigegendete koba korekana n'abanyakonda au bakuru wa chinsi chesiko na abira bakonyara kwa bago chagaiga bakonyara kwa bago kinia ebeseli yokora amagendero na nigo mwanchu murigiri emirobili yu yaberege kubekwa samaiso gati yabo nigo bakare kwa bago kwanera asechi obwagachi bw'ikibara getangi gechireru mwanchu murigiri nabo igongo kwana bare ngaki SGR yanyarta kwa bage koire kibesitire igoro na asbago tebanga murobili obwo kwa gachi getangi kireru nigo kiabwa tobukurumi bure igoro asbago tebanga murubili yokera bakonyara kwa bako yobekera askili bagoronge scorecard nigo bakoranga nigo nyarta kwa kogokoria se ekerengo geise na koro kinga obukurumi nigo bwarenge igoro mwanchu murigiri negatie chikambani chirichi abere chikube kwa maisoga iganchiri bagotebanga nchiri chikorwa kurwa se chinse chiskwa na monas bako bago kwa ne company ya China Road and Bridge Corporation ibagotebanga yabere yegwa emirubili menke yokora ya magendera sense ya Kenya bwesomera mugano yo page komiye gazeti ya takumanya asenchira yobuikirano no sento kwina na gazeti ya Daily Nation page chano nemo igukwanira igori yoko beko byara kwa Imatha Karua uyuro muraibu kia makeria PLP na tukumanywa nga nigarumo wakiri korende nandoro montora kolire gasia ego sino muswati tarali no ene nchira kuri yo buraibu aye chinkwana chae korende igo mwanchito murigeria tukumanywa nga nigabetega kubeko byara asense media ya Entebbe ime ya Uganda tukumanywa bona betega goikera no kuri goro nigarwete kurwase ense ya Kenya agikera na Uganda asari gochia gotegerera ikina kiae BCJ Kiza Besigye naboigo umuwakiri Elias Rukwago kurende tukumanywa mwanchito murigeria nigatanyorete ribagerio kento kiria gotebaga igo muganoje ngotebia se obwenge buna tebete bunanyatka wikiragana galia auteba bunanyatka wikirana sense moye getige chindege kia Entebbe nigabete kagotinenigwa na balia bakorigeria mesigo keratine toro mwanchito murigeria nigatebe tukuno muswati yo mongana kolira mamocho ni yogo clear kurwa sense media ya security nigona tebi wenga otenene keraterena babere bakanyara bakumura kisimi cha ibero mwanchito murigeria echago tebanga wikira boniga gaguli tukuri goro nigatamanye tinga ninki kiria pachite bagachirigereri ko information kibarutsi tiororo korende nigago tebanga nonyene nchira bari ko muhando tiarengengia agatebwa nga nigaga niriko ba detained korenda agatebangira imensi ya Kenya na liali nete endege yari guchimensi ya Kenya na ndabo bisa kurwa lichisemo chiria enseme innocent tokumanywa Kenya Airways niko baine tinga olinire ndege yo ira ne mensi ya Kenya kiregeta segetiga Jomo Kenyatta nigatebetenga nachiko ire getambukiro neriboli liria kwebolia nga injetindi mu Africa tindi kurwa sesemo ya East Africa nimbwate passport nabo igo nimbwate tirichiko yoko soa chinsemo chiria chinse chinde echichire East Africa kolene ningi yakogera kendo kiria gotebanesa ulia romo wakiri kolende enseria ya Uganda nigagotebanga na usikanete noko bekwa byara nabaige gatia mangana bagoteba ase ekina kia Kiza Besigye mwanchito murigeria nando manyenga nigaro mu wakiri buna nagotebiri kolende baigoni gakoinyora buna nyatega koirani gwa imeyense ya Kenya kurwasi semo chia Tanzania ekera chitoro tokumanywa Innocent gani bago kwande goro ya Tundu Lissu oyorengensemo ya opposition nerekera chwikira na gari nigatebe twenga tagani diororo
akabaga koiraniwa ni gati y'abagwakiri kurwa ekiombe kiria kia Law Society of Kenya kendo kiria kuboriga iganga ninki gekogera ekero tugwikirana image nse kiria cha East Africa twabatogosokiwa korende no enekero twatitiri chiko habote banonyenekera pimeturo ire bodwa bwa Ebola ni gatogetenga tabo buati korende ni gabete tanchiri goswa asenseria kuri no manchito murgira ukamugano kandi kare nsemeye nigo ogukwanira igoro y'abakenya basiritie magimabo abo bare 50 no mona babe 62 kore ntukumanyirwa gwikira bo niga abantu bakira sekigambiro nigo bali batatu ase bali basiritie abamwabo asokorobekana kwa bete ko koreka remensi ya Kenya mwaka 2024 tigakia bana agency baringa separa bakogikire muswara we finance bill kiri bagoteba neritko ria tokotebanga Detande tokoteba mambi yende. Bali bachigo kubanyora bali basiritie magimabo. Essential Diana ndo chenga chinga kina cyo chigende tukominyoka chitire chiteke 50 neya mu maiga yense ya mose mambi yabono. Turasense mu chigazeti intete tukorera nige kwara chinse ibire ntubwa tabagen tuchiko batugukwana barabo. Kuligie kirogo kyo bugavana se county ya Nairobi okurunga Ben Ngige na boigo tubwato yo kuligia kirogo kyo obugavana kurwa se county ya Nyamira kurunga Mr Nyabuti kuchiko batolto kwana barabo chinga kichi aminyokire sana ntagete tuligere lyo muganore se gazeti ya The Standard ya Sobwango ase tukonyara kwa batokoranga kyumu prime minister bwense ya Tanzania ense ya Bongereza abetega kurwa abisi na namono mwancho mulili ninkibago kwana nkikilika abetege kogenda mamincha na boigo mweli mwancho mulili akanyara kwa bakagwetigie mbere mu ise kuligere liga nigo tukoba tugukwanira igoro ya Keir Starmer mwancho muligerelia uyungo watebinga no muwaziri omonene bwense ya Bongereza uyo nyara kwa baka kwerusi abisi tigatora igwa chinkwana cyo mwali kererusi tiabisi mugano unigole ase page ya 32 ya gazeti ya The Standard ya Semambia bono. The question my party is asking now is whether I am best placed to lead us into the next general election. I have heard the answer of my parliamentary party to that question, and I accept that answer with good grace. Every decision I've taken has been about putting the country I love first. That is why I will resign as leader of the Labour Party. I have spoken to His Majesty the King to inform him of my decision. I will ask the National Executive Committee of the Labour Party to set out a timetable with nominations opening on the 9th of July and completed by the summer recess. And when I leave the biggest job in the country, I shall spend more time on the most important job, being the best husband I can to my fantastic wife Vic, who has been a rock by my side through good times and bad, and being the best dad I can to my beautiful children, who are my pride and my joy. Thank you very much. Ni ondo chicha tigerista ikaisana ne mochibe ense ibere chabono mambia se mambia bono Diana kwa igure buna mu prime minister Keir Starmer aberega gukwana gabu Diana na namono kurwa bisi asekilia yote banga bono nigo akoira na guchinga chiko bagakorra abana baye babiri mumura no mwana munyaruka na namono asekilia ko bagakubunigwa ikiama kiangili batebanga nigo akwamba kororekana gutekera nibiri biganire na namona se wizara yake gancha giense ya Bongereza ngo tebekanire nga mirubiri nere kiama kiabwate kia Labour Party mirubiri tebekeri kibese na ndo ise kuligeri none nchira achore to mu balozi oyo moyi bakaba bakobeka amaburi ya manene sana
na abananchi nabete nkogenda ase page ya ense ya Bongereza na kurigereria kia abananchi bakaba bagukwana rituko ria igoro kanyora nga yarenge ebirengere biyote banga mixed reactions ise kurigereria tariero mo prime minister mutangani bwe Russia sekirogo twarorera abande bakaba bakwirusia oro kubwatekana nuko bakiriwa tebekana nga kiama kiabo kiriye kubaira ase oburai ekera kiarorenga nkibwati okwegena asure nigo kurusi waro naro chomongwano yomo uyochore tukobagatianigwa bagateba negatia marietali yare bosio kuchikoba akwera libaga lia kobo mu prime minister ubwense ya aminia Bongereza mwancho muligererie asenseme yo yechigazeti me page 55 na ibere boy gongo kwanerere buna abana babere basiriri ubugima bwabo sense ya Bufaransa kubwatekana neliberera linyinge gokino mwancho muligereri libagoteba ngani golire bona sekerengo kemerongene na 3 Celsius isiwateba mwancho muligereri abana obare byemyaka ebere noyo ndebwe myaka ene nigo batogete basirite ubugima bwabo ase egari yabo ye amate esikera yarenge ase parking mwancho muligereri ase umucho mu bakorukanga Captarans ime yense yo ya Faransa liberera ligo kina paka liagenda 43 degrees Celsius amache gakoberera 70 what chonte abiri tukolint boiling point daybon kero ligere triberera likwanda baka 40 degrees Celsius liberera lirerie kerengo kigoro aigango ikarire 35 twaranga kire mwancho muri na bwe somera asegatie meganelia roro kerangwira nese gazeti ya The Star Diana gokwanerenga ki ogokina kwa boroki wa kwa bere gokina asichi skuru kiri chikwegeria amangana TVET na namona sabate ababoniga nige kiombe kia help kia bekire wetani milioni ya menu gutebere lichanya alko bachigosira abanabo asabagate abana abo nigo bari kimi isano isate chiribu kimi isano isate 23 bagate 823,000 students bale sechi skuru echiwe somera na koranga ninge kilia serikali yaberege okora na koranga abarukiwa banyara kwa bagokina somobaro asabagate abana abo nigo bono mwancho muligari kindira sekerengo kigoro aya niga kwanirwe ekera ense ranga abana ngonyora bali chisemi Kalonzo Musyoka nigagotebekana agendete ko bagakurubiria misangerekano eli ko bwikanigwa ninchira Barack Obama ariko bagakurigyo burayi bwense ya Kenya gente getangania akora no gokora umuchango yoba gokororekana ngani gokurigia abantu bali be amate banyara ko bakumubwatesia eli anyore nibo yokurigyo burayi bwense nabo igo nigagendete komera nabarayi ao bye binyoro likoranga unyara ko bagakwirobeli bosio bobochori mwancho muligereri ayuna bo wesomera asenchira yobwikira na koranga ningi kelie uranyara kwa okomanya kurwa ase gazeti ya The Star kolendo mugano nororo Diana manya gokwa nayo mayo koreria mugako yo mogaiga bagoteba ininya chini dad from hell gagaite tabana baye babira banyaruka nigo bono mwanchu muririe kigambero keigoro kyanyara kwa bagekomanyigwa ngumungwano yo niga etabana ba Yesumo nabo igakanyara kwa gakubaita abana baye oyo mubwate myaka 3 no yondo bwate myaka kianda abanyarukabu nigo amayengana yabetega gotebigwa mune chibina selieta kanyondo asibagoteba ngumusacho yukurunga Joseph Simiyu nigo agotebekana iteto mwana yukurunga Melissa na Vanessa Simiyu auba sinka yabo somochiyo Nairobi chinsemo cha shauri moyo umwaka w'ikirubire na 19 2019 nandi nigo cyarenge kitarike 22 nigo boneke gambiro kyanyara ko bage kumanyigunga niga betega ko beke sumo asesoda yu abetega ko abana bayo mwancho muliri no mwelia yakanyara ko gakuba beta beteme yu sebi kuba bya bono mweli bakanyara ko bagusiria ubugima bwabo nabo wesomera mwancho muliri ororenga keke gambiro kyanyara ko yakonyora mugakuyo nama mwacho gento giugo kumisana Diana nekyo wichania sana kero konyoranga maybe umuchando noro tokigati ya Bible lakini kwa nyoranga abana babikirwa so umuchando yo abantu bari guca ko babantaba yasa magimabo kwa nyoranga basiri amagimabo okay kuri no mwanchito muri ya togusuka mutwe mugano no manene nago tebyora se gazeti ya Daily Nation nigo kwanera igoro ya National Cyber Security Agency tokorukana NCSA aigani babatebangiye bunge etara igwana negati ya barayikorwa Interior Ministry ejuye ko ekorosia lichikiriria NCSA National Cyber Security Agency gaiga bagatebo mwanchito muri ya chinga kyomura ibensa kubekesei igoro ya cyber security ejo
nigo bono ababunge bataraba bagwetiri chikerio igete bataranyara bakoigwana nabo kunyara ko wesomera asobwagare asiba gukwanira igoro yebango ibekire gagwere 4 billion omanchito murigeria taxpayers baganirwa kana 4 billion echichire ase NCSA National Cyber Security Agency nabo gwesomera asobwagare omanchito murigeria ntoke bakwana no gotaigwana nabo igo omanchito murigeria omuganonde kwenda sobwango nigo gukwanira igoro ryo muwaziri bw'obochenu adendware haiga nigo bagukwanira igoro y'oborwaire bwa Ebola nabo igo kwagachigwe facility areas chisemo chiria chala ikipi abono nige kigambero litsukuria rero arachikwikarana na mutu y'ekigambero anyareka gukwananga niki kiagerete akagendera obwagachigwe facility eyo maiga y'ekigambero kwateba banyare bakoyeterenia machito murigeria n'umuganira se gazeti ya Daily Nation page 10 nabo gwesomera asobwagare asabego bagukwanira se gazeti eyo page 10 bagukwanira igoro y'oboroire bw'inyamoreo asaba batibanga abakenya abange wetania chiri buchimi isato tibamanyeti ngamba bwatuboroire obwo kolinde nigo bamete nabara bwigento bagatebanga kurwa chinsemo chia Northern nigo boroiro bogendete komenteka nabayigo okiana aschinsemo chia Lakeside omanchito Mulgeria nabo gwesomera sobwagare orere mne serikali begetemero biri uchkwene kyabuna abakenya kunyara bari bakwemanya nabayigo konyora amyoga senchira yobo ikirano bayigo litskuri igoro muraibensira bete gako kwanira igoro yekawa aigatokoma wetania aborokiwa erwe ya mombanya tibakonyora maigerio bona branyale bagokora amairoberi yekawa emense begetumwa nchito Mulgeria senseme yekawa asomura ibensa tebete nachikwene kyabuna ekawa around ye ababegwa bali bakwene kyabuna chibese chiko bwatuko cha sabalimi chibe chiko bwatuka nabegete chibese gaiga chiko chikonyara chiko bwatuko ichire chibilioni bero mwanchito Mulgeria nabonaro gwesomera asobwagare kera tugokwanira kawa mwanchito Mulgeria bayigo naro chimba kwanete chibese chiko chiko bwatuko cha sabalimi na kwene kya buna ngwachi abali gokinya ebirengo bye echai kuse kemeriye chawo mwanchito Mulgeria nabo gwesomera asobwagare kaite innocent tigantigeragu chabere chinsaibere kirasi studio chabere chinsaibere nande tochina biyogo toigoro tagete togende tolgereri katuni asobwango mwancho Mulgeria ase chigazeti chonse magana ye chigosoli na gukwerigereria yakora abibarigete na ya muisonde libutukuri igoro ayabete na mangao toroche chitimu buna chigendete okoria asobo nyangongo bukurigia gekombe giense gosokuria bo nyangongo afuku wagense tiga toligererie ekatuni ya gazeti ya The Standard yo mwancho Mulgeria semambia bono sere page 12 asba kunyara kaba bagotorokia bagotebanga some 49 people have been shot dead by police this year according to the latest data from Human Rights Defenders bagotebanga abantu gwetania merongene na kianda nigo banyara kaba bakora swana banyanyimbo mwancho Mulgeria kubwatekana no robotiri wabeirero gosokirwa nebyombe bikwegero bwene bwa mwanya bantu gaiga no ligeretia abanyanyimbo nababuguretie imiruti yabo yegose kibunduki cyabo nagaigansa igo mwancho Mulgeria no ligeretie bali bakwa bakorobekana buna bagokorera ikobekwa sechisanduki haiga se gazeti ya Daily Nation aro innocent nigo bagoteba why is going at halftime okorire gasi asama tukamake haiga bagokwanira murayiyoria the prime minister ya United Kingdom haiga premier Starmer haiga naboroche bunanyatika gwetie mirimo unagwanyara kogotoerera gaiga bagotebanga support teyo nonyobere kagwetia nandira kora mirimo asigeka sekorigereri gaiga Diana babegete baligeretie ase TV bakora mu prime minister bwense yabongereza gakorwa bisi aba muligeretie nabarayi bali kurwa sorogongo rwa Africa naboko baligereri tintaiti gote bibye ni byabo mwancho muligereri naboko baligereri naboko manyanga mbara byaba muligereri bakubole ngayago chia aiga bakumeti nk'umuntu ntabwo bisi yakwerusia esenche pati ya matebere aiga bakora aiga batemete byama babatebye byama korayo bongereza ebyama na bigo koranga kyokole miro na bigo kwana mwancho Mulgeria gwikiraga butwikiro moelio bwensemelie chigazeti chetire chitaikainye maiga ichinsaibira sema mbia bono buya monaso kuligereria seme yumurubirio bwe chigazeti cheito abagende baito nigo bale asensemo yakabere ye studio lero nigo tochikoba tugukwa ni Kiswahili the last time naringa nagambite ike Swahili isi kuinyora Diana nigo twakwanete igoro yo mungwana yo moriria chitao kwa ni Gisungu gurunga Craig
olio chetoringe motivational speaker rero Beningi no ari gaigo mwanchu murigereri guchiare gotebi new generation aspirants bali baringe asekia miki kiabo ngai bagenda kurende asobwango na tebi kuno director nenga tigatokumanya igoro ye university ekorunga Tangaza university omwancho murigereri asoko genda na komenta chisemi chiago utagete gukora degree utagete gukora diploma no utagete gukora PhD mbara batete gukora masters omwancho murigereri nabo kogenda orega TH cost ribako bakurwa nabo kunyara ko bagokobo umwarimu goso mworokia nabo kunyara ko bagokwegera mangana yelingana lyo monene somwa ngana litukunga theology nabo igo amangana nda mange aliura bako kwesomya yo chikobaga okonya asama mambi unyara ko bagokurusa injiro chikoba umuntu wetenenera na maine nandiko gutaga kokwana na abaria barase university ya Tangaza University mwanchito murigerie namba yabo nigo babwati chinamba nyera bokunyara ko gusangana barumu coordinate namba yabe ntanganyigere 0722204724 wegana bokubanyora se website yabo www.tangaza.ac.ke wegase email yabo gotaite gusangana barumu nigere inquiries@tangaza.co.ke mwanchito murigerie ribonyore we kosi ilo taiti nayo nyare ko kwenyorera masomago bya mono mwanchu murire tugenda mutumuko Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuraria bukwenyoria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakresimi gwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Twaichanire kurario gukwa kwa Patricia Nyaboke Getate yali mukamumura onyagusira omwando nunjo na Maria mkemuntu omwando no mongina onyagusira Getato omwando yali muibuli omwabo Angelina Nyanganyi Getate ngina Mary Mora Lawrence Kerubo yagusira Nyabuti Manwa Helena Bonaleri Charles Ongori Ananyalieko Evan Sosiago na George Joram Getate yali mukamumura omwabo yabesho malibo omwando na nyagusira bakubwatia Dickson Gichana Steven Nyangau Kibeti Omanga Mosomi Keboga Onuncho Nyamwamu na Nchoga Gali kamati ya nyagusira bakubwatia Geresa kurwa Nyagesenda Mogere kurwa Chimo na Nyarangi kurwa Liatirimba Kegogi Ngina Biara Damaris Manua Meli Ongoli nyagusira Karen Yosiago na Marcela George Moberoye nigora rusigwe nkendu ya KCT Chingandere Faro Hospital na misi chitalike 25 chomutinyo bo mwakoyo akwaenigwa asenka yaye talike 25 nemo chomutinyo bo mwakoyo kenyorogia kanyimbo okoro sublocation ewogi location Marani sub county Rwen Soko TV igotwa tumire ngora gochia se amate abairi n'abasani banyagusira Patricia Nyaboke Getate Twaichanire kurario goko kwa Francis Nyangeri Chweya igaru umwana unyagusira Peter Chweya na nyagusira Paris Mongina no mugakoye bwali Nyangeri igari ise Jacqueline nyagusira Iteba Josephat Njore Paris Mora na Robert Nyambane noyo mwabo Richard nyagusira Monica Priska Stella Rose Evans Albert nyagusira Karen Daniel Kemto Damaris na Iteba Chweya bakaba muraba mwabo ngamo na Rose Pacifica Rachel nabo iko kwambuka Gari Semoke Steven Omanyi Kefa Edwin Diana Alex Faith Manyonga Maria Elizabeth
Jomo, Pauline, Makori, Simeon, Francis, Mokandu, Bisiba egati abandi. Ngina Rome Asumani, Paris, Mike, Michelle, Santo, Kevin, Morris, Bote, Matoke na Charles. Sokoro ya Lawrence, Innocent, Solian, Anne, Peterson, Onyambu, Esther, Lixina, Nathan, Kemto, Sharon, Chantel, Abakuru kwa Chweya, Kerosi, Kevin, egati abandi. Sokoro ya Shania, Lane, naboigo Gabriel. Bamu abo Nyambu, Osiro Njoke, Virginia, Omoke, Osira Kennedy na Peter Cambodia. No mwana mumurumu abo Nyabusira Getuno, Nyabusira Okara, Peterson, Osira Isaya, Osira Sika, Osira Semba na Amos Onchoke. Bangina Moke ngamona Jemima, Osira Anastasia, Osira Bitutu, Osira Nyabisi, Osira Nyabonyi na Turufena. Umwigo Nyagusira Samson, Onkendi, Nyagusira Nyaliki na Nyagusira Paul. Kolera ya Mwancha, Nyagusira Peterson Kerundo na Nyagusira Francis Mose. Gali Mokoyo ya Nyagusira Gichana, Ongoro, Isaboke, Omari, Nyagusira Hezekia egati abandi. Omoberoye nigora rusigwe nkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital na misi tariki 25 cy'umutinyi bo mwakoyo akwa ni Waijuma tariki 25 ya mucy'umutinyi bo mwakoyo asenga yaye ekinyorugiye tangi Nyansake sub location Esise ward Nyamira County. Soko TV twatumire ngora gucia se amate abayiri n'abasani banya gusira Francis Nyangeri Chweya. Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa Asisi County bere chiagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV ili etaliane ni Innocent Onyango. Eye nen Soko TV Oboroso bumugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyiranganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine Kiretse kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bwumugusi Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya
agasoa ase county ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kuri ndo mugusita chieti gotegera rororo obeiro gotara ase senkima na rero tugotore ase semo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare kwa bagasoa na gochaka kwerigeria ase nchira ya bene kurwa iga pipeline omochi o Nairobi nto beto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino Gusii na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'Omugusii. Muligili chetri chitaika 15 ne moma yega chinsa ibere semambia bono murobeli wensoko bwakire rero dagote bingo nchura turumuntu gaiga mwancho muligili kulendo ubuyambo lingo Mugusii ngo charo kwa ne menu yonsi ngo charo kwa dege Swahili kwa dege songo ne Gusii kenyene na ase omurobeli obono bwensoko bwakire nimbwatabageni nimbwate Mr. Ben Ngige nigakuligie kirugo kyo bugavana kurwa se county ya Nairobi na nigaru Mosae nintaete koba kumanyanga ngakiro biretigo chikoba gakoranga e county ya Nairobi nene sana basaye na bundoje bagendete na gobeka malietabo ngakiwa chikoba bakuiro borai asenseme kurwa se county ito ya Nyamira nimbwato yo minto kurunga Daniel Nyabuti nere no Mosae poigo gagontebinga bagakabanjira nirenga abasaye na wachikora county ya Nyamira na chikontebinga ngakiekale kulende ntagetembaili bagasema mbia bono kiro muntacha bagakwa nini Tanzia Ben Ngige aweze kukusalimu mtazamaji na ndio tuanza atueleze yeye ni nani. Mr. Ben, karibu sana Nsoko TV. Asante. Ya kwa majina naitwa Dr. Ben Ngigi, incoming governor Nairobi County. All the viewers Waikire. Wakire. Wakire. Asante sana Innocent kwa kunialika hapa kwenye studio. Na mimi ni one of the founders of New Generation Aspirants Movement ambayo ni political movement ya vijana. Mimi pia ni mwanzilishi wa Love of Christ Foundation ambayo ni foundation inasaidia street families hapa Nairobi County, kuwatoa kwenye street, kuwapa chakula, kuwapa mavazi, kuwasomesha na kuwapa economic empowerment. Na mimi ni mfanyi biashara hapa Nairobi County na niko na kampuni kadhaa wa kadha ambazo zinasaidia vijana. Okay. Huyo ndio Ben Ngige ambaye ametueleza kwamba yeye ni mfanyi biashara, pia anaongoza shirika la kuwasaidia wale ambao hawana familia, watoto ambao wanakaa kwenye barabara, wacha tuseme hivyo tukifanya translation ya haraka kwa haraka. Maite na bere siki busio mwancho muligilia sama tukambange oro tugoda kubwata dida koraga kire. Mr. Daniel Nyabuti, good morning akyogendrete. Mbuyande sana, good morning. Thanks for giving me this opportunity to come here and say ngwana abantu baminto. Mbatebi am Maritangro Daniel Nyabuti. I'm a businessman. I did Bachelor of Commerce and I'm doing law, Bachelor of Law. From University of Nairobi. And also, I run organizations of youth education internships, whereby we train people life skills, how to succeed, not just to give them handouts. And also, I'm running a program in Nairobi with street children, but we don't give them food, some clothes. We just train them life skills, like practical skills. How can they generate employment on their own, so that they empower them. Yeah, currently we have done several proposals with Nairobi County, and it's in the pipeline. Okay. Yeah. Machumuli eli kwegure abatebanga nerengora ali mirobili au ime ye county ya Nairobi asema mbia bono kila togenda to mwanchumuli eli kwa nabageni baito, kwa hivyo tutakuwa tukizungumza kila mara kwa mara. Mr. Ben, umezungumzia kwanza vile unafanya ule mpangilio wako wa kusaidia au watoto ambao hawana makazi
na wameweza kukutana tu na barabara kuwa nyumbani kwao. Mitaa hapa ndo wanasema ndo nyumbani. Tueleze ni vipi, hali iko vipi, kwa sababu sasa unataka kuwa gavana wa Nairobi. Au watoto watazidi kuwa kwenye barabara ama utawatafutia makao mbadala? Yes, ukiangalia kaunti ya Nairobi tuko na rehabilitation centers kadha wa kadha. Kuna moja pale Makadara, kuna moja pale Shauri Moyo, na hiyo ni kazi ya kaunti kusaidia wale street families in terms of rehabilitation na kuwasaidia ili waweze kupata kazi, kuweza kuwasaidia kupata shule. Ukiangalia constitution yetu ya Kenya inasema kila mtoto ako na right ya kupata free primary education, na watoto hawa saa zingine unapata wamekuja kwa street kwa sababu ya shida mbadala kama ile ya poverty. Wengi wao ni maskini pale nyumbani, wanakosa karo ya shule, wanakosa chakula, wanakosa mavazi, wanakosa basic necessities ambazo zinawafanya wakuja hapa kwa street. Shida zingine ni kama pale dispute resolution mechanism zinakosa pale katika nyumba zao. So kama county ninapoingia pale kama gavana, nimefanya kazi hii kwa miaka 7 kusaidia street families, kusaidia economic empowerment, vijana ambao ni wakubwa wamekosa kazi, na unapata unemployment level hapa Nairobi imekuwa juu sana, na ndio unapata vijana wengi wako na ile agitation ama wanatoka kwa street kusema tunataka haki yetu iangaliwe kama vijana. Vijana wengi wana graduate kutoka kwa university. Kila mwaka tunapata zaidi ya 1 milioni ya vijana wana graduate. Mimi niko na PhD ya Business Administration kutoka University of Nairobi, na tunafanya pia employment ya vijana. So napoingia pale katika county tunasema ya kwamba vijana watapata ajira kwa wakati huu. Tutarudi kwa sababu umeelezea vile unavyoingia kwenye county na utafanya kazi. Lakini pia tutakuwa tunaangalia new generation aspirants walienda wapi, wametengeneza chama, kumekuwa vipi. Mr. Daniel, 25th June tariki 25 mutinyi uyu gatana rimuri buciaiga tunangazia abasaye mbache bagoteba nkogenda bari para lakini yakira bakogenda para gintu bachokora ni gintu gikurukunga ukorobekana kwa murembe na ndane no bachokora nga ni misa basaba na umugukwanira twachirense yokorobekana because umuraigese gagateba now I'm speaking to you my sons and daughters. What you do today kilio kora lero umanye ngibwate implication mambi. Yes, as an internship leader, this movement ya Gen Z tuanchagede from internship naende tualenge chigroup isatu tualenge JSS abalimu tukatwala public service interns tukatwala na medics medics wakaewe contract, they got what they wanted. Education bakaewe JSS but public service intern mbaye jobs. Public service minute yo muntu wonse utali umwalimu utali umunyagitari ukolete ko sen computer science yondo kolete BCom yondo kolete HR yondo kolete any other professions because they have faith in public service. Awambanya kwa their issue have never been addressed because actually what in the radio street we were asking for jobs. Now you find that the president is doing a lot of PR, is killing a lot of productions. You find that now abantu amabugati asawuchi korakas. That's why this thing na ba bribe kera down tazi na the street. Now I'm the chairman of the internship Kenya Ngima. We have over 100,000 all professions. Bake county, chi county, all counties mbabwade interns. Naende buna karangu bule kero kiyo Nyamira. Nyamira ni mtu bwade challenge employment. There is no productions. To bwade industry ya mjoke eliyecha eli aba songo ba roset. But we can do several line of productions. You create employment, practical employment. For example, usako in the nearest pharmacy gali andali kemera usimagomba usikibiriko usosuke ikongero kurali sababu da manasi ya mange tuenda koleta na industry ya mananasi unatika gaiga twakuli abali mibali ya mananasi by creating employment tuama yakora creating markets tuama yako watu baenda baonia mananasi ya industry ya like these young people wako college university or colleges. So coming to back to on the street we are there so long as we are jobless. We will be there Thursday and every year. And also our comrade, I always feel very bad because I lost a very good comrade ambao walikuwa in the street.
We were there, we were just protesting because we felt that the government is leaving us out of employment. And especially public service, you have to give a pride. We have written several complaints to them from the Public Service Commission. I have the feedback even from the Kindiki's office. We have been those offices. So it's unfortunate that they're not addressing the issue of youth. They think that bribing, giving them handout will solve the problem. It won't. What youth want is jobs. If you can address this issue of production, then they have no problem. Kero kwanera igoro yokurwa maki, but twarore serikali ikorwe emirobiri ku empowerment programs. Ngagire tegoira na turtu kwa igoro empowerment programs ya serikali bino gukwa na igo ikara watebanga bali balenga abanyagitari babere sorted, bali balenge sense moyo obworokia balimu babere sorted, abantu batigalite bino wateba ne lot ya public service bine nambe yege ndetana gokeiga ntukuru credit to the government ikingongera nelio. Mr. Ngige, yale ambayo mwenzetu amezungumzia ni kwamba anasema kwamba vijana bado watakuwa barabarani wakiandamana. Mtazamo wako tarehe 25 ni ukumbusho, wanasema kwamba ni ibada ya kuwakumbuka wale ambao walipoteza maisha yao mwaka wa 2024. Ukiangalia kwenye gazeti zote wamezungumzia wakitaka kwamba wale ambao waliadhirika waweze kupata msaada. Na si kupata msaada tu, lakini wanataka pia haki iweze kutendeka. Kwa hivyo unapokaa ukiangalia vijana wanazidi kutoa wito. Mashirika ambayo yanasimamia tunaangalia wale wanaangalia kwamba haki na usawa katika maisha ya binadamu yanafanyika, pia wanasema kwamba tutakuwepo kwenye barabara. Makanisa yanasema wakati huu serikali kuu isimame mbele na iseme tunaomba msamaha. Unaonaje? Na serikali inasema kwamba tumefanya zaidi na pia mumeandamana sana, sasa wacha tuanze kujenga taifa letu. Ya nadhania ya kwamba ni haki ya kila Mkenya kuandamana. Na hapa Kenya tunapata ya kwamba tunapotokea kwa street kama vile tunaenda Thursday on the 25th of June 2026, na maandamano haya yalianzia tarehe 25th mwaka wa 2024, na tunasema ya kwamba vijana wamewachwa kando na maslaha yao yajaweza kutekelezwa. Tunapata ya kwamba wengi wameuliwa, na hii tu ni makumbusho ya wale ambao wamepoteza maisha yao. Tunasimama nao tukisema ya kwamba vijana sasa ni wakati wetu. Mambo ya ajira ambayo yametuaffect sana, tunapata ya kwamba vijana wengi hawana kazi na vijana wengi hawana haki hapa Kenya. Unapata ya kwamba serikali yetu ina introduce new taxes kama vile ile finance bill ya 2024 ambayo iliongeza bei ya unga. Finance bill ya mwaka huu tunapata ya kwamba pia ina mwadhiri sana Mkenya wa kawaida. Tunapata pia kwamba bei katika mtumba wameongeza 5% katika ile bei. New tax excise duty. Tunapata ya kwamba rental income tax imeongezwa kutoka 7.5% mpaka 10%. Tunapata ya kwamba kuna ile digital platform tax na ile M-Pesa tax wameongeza ushuru pale. So hata bei ya mafuta tunapata ya kwamba iliongezeka, kama bei ya diesel waliongeza na 42 shillings. So tunapata ya kwamba maisha hapa Kenya imekuwa ya juu sana. Watu wanashindwa hata kununua chakula, wanashindwa kununua mavazi, wanashindwa kulipa ile school fees na kwenda hospitalini. So no wonder tunasema ya kwamba tutakuwa pale kwa street. Jambo la kwanza ni kuwakumbuka wale ambao walipoteza maisha yao. Jambo la pili ni kusema ya kwamba sasa vile bei ya maisha imeenda juu sana hapa Kenya. Tunasema ya kwamba serikali iangalie mambo hayo, iangalie mwananchi wa kawaida ili tuweze kujikimu vile inapaswa hapa nchini Kenya. Na ukiangalia yale maandamano kama yale ya mwaka uliopita, yale ya mwaka 2024, tunapata ya kwamba wale askari walikuwa wanaandamana na goons, na wale goons wanapewa zile handout kidogo kidogo, wakuje wapige watu, waharibu biashara za watu. Na hapo juzi tumeona wameingia katika ile kanisa ya All Saints Cathedral na wameweza kuwaadhiri watu pale na kuwaibia. Na kama wanaweza kuingia kwa kanisa
tunaangalia kwamba sasa kama wataingia kwa kanisa, tutapata wanaingia kwa nyumba za watu, tunapata ya kwamba wataingia kwa biashara za watu, tunapata ya kwamba sasa Kenya, Mkenya hana haki katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu yule demonstrator ama yule gun anaandamana na polisi hawezi kumkamata, na tupati haki katika wale wanapoteza maisha. Kitu cha kwanza, wale ambao wanaharibiwa biashara, wale ambao wanaibiwa vitu zao, na tunasema ya kwamba sasa ni wakati wetu wa kuchukua usukani, kuleta usawa, kuleta haki na kuleta justice katika nchi yetu ya Kenya. Okay, Mwanchumulili kwa igule bunagoteba, na bila shaka umesikia vile anavyosema ni kwamba bado vijana wataelekea barabarani, na vile Mr. Ben umeelezea kwa kirefu kidogo kwamba maandamano haya ni kwamba yanazidi kupigania haki, lakini yanapofanyika pia tunaona kwamba magenge ya majambazi yanaingia katikati. Mwisho wa siku kuna wale ambao wanaibiwa, kuna wale ambao wanapigwa, kuna wale ambao pia wanapoteza ajira zao. Kwa hivyo mustakabali wa taifa ukizidi kuwa katika maandamano, na ndio sasa rais amezungumzia akisema kwamba tuangalie mbele, nyuma tumetoka. Wacha nimuite sasa ndugu Daniel. Yes. Daniel. Yes. Kala tugukwa na rega ngorigi murobora ibwense. Yes. Ngorigi murobora ibwe birogo birimo ngorigi bunobo gavana bono buna Nyamira yaitekera tugukwanira. Binte byose pimo gukwanira. Noroche county governments tiaro serious space ko sebuna inubona bara imubwate ndoto mubwate chi opportunity murachikora salia basayase chi county yakara nabwa bakwandamana. Yes, Ndobata a lot of space as a young person if we have the idea, because I believe is when you have an idea. You know why young people in the street? Because they have idea. The only way this government can listen is to be in the street. Even if you do a lot of letters, you do a lot of diplomatic, you approach even the MPs, they're all compromised. So the only language they have is to go to the street, because that's the only language the president listen. Because now anatuambia umeona pale kama pale Kimera, president launch barabara mara mbili, launch pande hii, tena anangojea miezi 3 anapitia sasa kutoka sasa Keumbu, ana launch the same road, ingetoka hapa itoke Keumbu. Sasa after 3 months anapita from Keumbu na launch sasa opposite. Sasa unafikiria something new. There's nothing new there. Lakini amba machongete nereto mamacho na botra bekira baraibaito. So coming to Abarabaito, young people have made a decision. You know, when they are protesting, they are giving them a warning. We are ready to take this leadership. We make the Kenya we want. We create the jobs we want. That's why I'm running for Nyamira governor, because I believe in Nyamira we can do a lot of value additional industries, whereby it's not a must that we have to send people to come look employment in Nairobi. While we have bright minds in Nyamira, in everywhere, we have good ingredients, good product there. Industry kitura responding Daniel Nyamira. For example, tienda kwa industry ntangani. Wende ikonge gari. Tubata mada ayi ndokuru kama nasi. Amange a lot of accident along the road. Babugati market, the only way back is just talking across the road. We can have an industry uneratika across pineapple, mango, pineapple ga. Ikokulia bali mbali bones ama nanasi. Etu wale buying center bunetu ndubali. Kwanya kule ndubali chiro. Teyo because mabwade a channel whereby omoli mbye chai atole chai aire chai baketundubali ebe weighed chikiro chaji bere korere of the man takan the same way mananasi. We can have a buying center whereby omoli mbwa mananasi and over recorded at the end of the month mananasi end up a factory accumulate young people employment value commerce sales drivers everything chiaba distributed at the end of the month bakan. That's one line koko cha city industry kero kwa na Mr. Daniel. Yes. Cost implication. Yes. Ye chief factory bune chogoteba use kuligera linabo togotebe ngo chinkwaga chitole factory onyore tuirire twabekire gose, let's say for example half a million naira investment. Yes. Lakini onyore turnover tokonyora somutinyira 250,000 gose 150,000 perhaps kero twaru zero operational cost na bintu binde beyonsipi originally justified to chiko invest chibes county asa again to just keltomera nanaga chira gasini. Why first of all do we invest? We invest in a project because you want to uplift the place. First of all, when you invest like an industry, one, you have to build a road.
Second, you have to unguza maji. So along the road, abantu bako use that only the industries. Even the villages, they are beneficiary. Even the school, even the educations are beneficiary because they use the road. And then you utafuta maji. Even the schools, even the kids, they're beneficiaries. So you cannot say the cost implication. Even these people, young people, they're not going to, you're creating a platform, a future for them. So you cannot justify that you cannot develop an industry because you feel that the cost of short term, we call it short term gain, it's a cost. Actually, it's not a cost. There's a way you can do it. If you're a banker, I'm sorry, I come from banking world. If you build an idea, what do? You have an idea. Unapata kuna mtu anauza shamba. Unakuja na proposal, unamwambia I want to build an apartment here. Nakwambia okay, how much it cost? Nakwambia this one. Uenda kwa architecture. I want you to do a mall here. Ama an apartment here. Unafanya nini? Anakujengea apartment. Unaambia huyu jamaa wa land andika agreement. Ndani shamba anaandika agreement. No money. Unaenda kwa this there, you choose your market. You position yourself. Unaenda kama I want to target the employee people. Kwa denga, I want you now to start investing small in this apartment. 10 years to come. You have seen all apartment in Kilimani. No one had money. This apartment. People buy. Nakwambia buy, hii ndio itakuwa. Nakuwa tuna showroom. Nakwambia in 5 years time, this the apartment will be here. Where I live today, that's how people, I bought my apartment. Ikiwa tu msitu hapa. Ikiwa tu unaona ni idea naonyeshwa utakuwa na 3 bedroom room, itakuwa na choo, itakuwa na jikoni, itakuwa inakaa hivi. So I started investing with them. Even the industry, you just identify a land. There is a public land there. And then you identify, let's say like you want a product. Let's say like you want bricks. Bricks, alisironga. You upgrade them. Rosi become baby melamine. Rosi tile, it's quite expensive. It's yamabad. You create jobs. You what people, for example, abantu balibasirunga. Tiniko chiko badenga njemba le industry ama nasi. Manasi na baikonge. Ekiara balibasirunga ngendo they aba kwa na matoboli. But they want rosi melamine, chitaili. You create them. They create that investment there. Okay. Wacha nimlete Mr. Ben. Ben, tunazungumzia vile tunaweza kusaidia vijana na nafasi zile ambazo zinatokea. Umezungumza zaidi. Mwanzo umeniambia kwamba new generation aspirants ilikuwa ni vuguvugu tu. Lakini sasa umeweza kujiunga na wengine. Uhusiano wako na Mr. Fred? Nimeona mko na ushirika sana siku hizi. Fred Matiang'i na kuoda and I'm like, kwani vijana wa new generation wameingia Jubilee ama kumekuaje? Ya, kitu cha kwanza utakumbuka sisi vijana ndio tuliita presidential candidate Fred Matiang'i. Kutoka kule ng'ambo tukamwambia sasa ni wakati wako kuchukua usukani katika serikali hii ya Kenya. Ukuwe the 6th president. So tuko na ushirikiano na yeye ndio presidential aspirant wetu katika Jubilee Party na mimi ndio kiongozi wa gubernatorial position wa Jubilee Party hapa Nairobi County. Na tunasema ya kwamba Daktari Fred vile alipokuwa pale katika serikali Ministry of Education, unaona vile alileta reforms. Watu walikuwa wanaibia mitihani, hiyo mambo ikaisha. Zile basi kulikuwa na a lot of accidents hapa Nairobi na Kenya mzima, zile accidents zikapungua. Unapata pale ambapo alikuwa cabinet secretary pale Interior Ministry ambapo alileta reforms. Vile wale vijana ambao walikuwa naibia watu, wanaua watu, mambo hayo aliweza kukomesha. Na huyu ndio kiongozi tunaona ya kwamba pale katika United Opposition ni bora zaidi kuliko wale wengine kulingana na maoni yetu kama Jubilee Party, ya kwamba huyu ni mtendakazi. Wale viongozi wengine pale katika huyo mrengo tunapata ya kwamba hatuoni ile kazi ambao wamefanyia wananchi. Na sasa hatutaki kugamble na hii position ya president. Tunapata ya kwamba vijana ndio wanaumia, vijana ndio wanateseka. Tukiendelea kuongea mambo ya ajira, serikali hii inapeleka vijana nchi za nje kama pale Russia. Unaambiwa unaenda kufanya kazi fulani ya engineer ama ya technical job, lakini unapata ukifika pale unapewa bunduki na unapewa uniform, unaambiwa ingia katika war zone. Na tunapata ya kwamba vijana wengi wanapata kuuliwa pale, wanarudi wakiwa maiti. Nchi zingine kama za Saudi Arabia wanaenda pale wameambiliwa kazi fulani, wakifika pale wanapata maisha imekuwa ngumu zaidi. So tunapata ya kwamba vijana ndio wanaumia, na hii new generation aspirants
kiwango ama lengo lake ilikuwa kusaidia vijana katika economic empowerment, wapate ajira, wapate kupata mapato ili waweze kujikimu kimaisha. Lakini sasa ya kwamba sisi wengine tumeingia Jubilee Party na wengine wameweza kuingia katika chama zingine, lakini kwa sasa tunasema wote wajiunge na sisi ili tutembee pamoja, tulete mabadiliko ambayo yatatusaidia katika kaunti yetu ya Nairobi, ambapo tunasema tukipata nafasi Innocent, tutaweza kuleta new department inaitwa Creative Arts Department hapa Nairobi County, ambayo haiko. Itasaidia vijana kwa sababu tunapata hapa Nairobi kuna vijana wengi wako na talent kama ile ya videography, photography, ile ya art, music, ya science, innovation. Hao vijana wametengwa na hawana kazi, wanaumia sana hapa nje, na wale ndio wanasaidiwa, wakipata kazi ni ile ya kufagia. So tunasema kama ile kazi ambayo tunafanya na street families, wacha wale ambao hawana masomo waweze kusaidia katika kazi zile manual labor, kama kufagia street, kusaidia cleaning of the garbage collection etc. Wale ambao wamesoma wapate nafasi pia pale katika ministry ama pale katika county, ili waweze kusaidika zaidi, waweze kuleta ile masomo yao, ile akili yao, ile innovation yao, creativity yao pale katika county of Nairobi, ili tuweze kupanua ajira, tuweze kupanua economy, tuweze kupanua kazi hapa katika kaunti yetu ya Nairobi. Umezungumzia yale ambayo yatatendeka, na sasa nimeamua kwamba tutakuwa tukitumia Kiswahili. Mr. Daniel, ukimsikiliza Mr. Ben, hizo ni ahadi zenu za wanasiasa zile ambazo mnasema nitafanya, tutafanya, na rais ambaye yuko mamlakani, kila wakati unasikia kila mtu anasema rais alisema atafanya. Yes. Mgao wa pesa za county. Na jana tulikuwa tumeona kwenye magazeti na pia kwenye vyombo vya habari tumeweza kuripoti zile pesa ambazo zinaelekea kwenye county. Mambo Ben amezungumza, wewe pia umezungumza yale ambayo utafanya Nyamira. Ile migao inatosha kutekeleza haya yote, kwa sababu kuna pesa ambazo zinaenda kwenye county na pia hata kuna ule ushuru ambao county zenyewe zinakusanya. Ukiangalia ahadi ambazo zinatolewa, nanyi pia ni viongozi vijana ambao mnapinga labda serikali vile inafanya mipangilio yake, serikali mbalimbali ziwe za county, wawe wabunge, serikali kuu, lakini angalia migao. Kwa mfano county ya Kisii, yes, ni bilioni 10 itapata. Na ukiangalia kuna makampuni, kuna department za creative arts. County ya Nairobi ndio inapata nyingi zaidi, karibu ya shilingi bilioni 22. Sasa angalia kile kiwango cha pesa na mipango ambayo nyinyi mmeipangilia kama viongozi ambao mnataka kuchukua nafasi hizi. Oh, okay, thank you. Let me respond on that. I want to say that on my view, kwa maoni yangu, Nyamira will be great again. Why do Nairobi have a lot of income? And why is because inakuwa allocated pesa mingi? It's because it generates money. Itself ina generate, like Saraya said, it make 100 million per hour. So it's attract a lot of investment. And why? Because Nairobi iko na a lot of industries. Iko na income apart from this allocation. Iko na other sources of creating employment, income. One, ukiangalia apart from these industries, zote ngoka na chitevango. They pay. Alafu they sell product. This product zinalipa pia ushuru. Hata parking, it's very active compared to other places. That's why they look very attractive. As the incoming governor of Nyamira, I'm not going to just rely on the allocation alone, because allocation itatosha mahitaji ya watu wa Nyamira. We need to develop. I will develop other sources of revenue, generating income. That's why the president is getting wrong. Unapata president, I believe that he will just keep taxing Kenyans so that he can generate enough money to create employment. No, he's killing productions. Actually, production creates a lot of money to the government rather than taxes, because we don't tax. But ukini tax, may reduce my purchasing power. If I wanted to buy something, I won't buy because I have less money. Now, if I can't buy, that industry which produce the product
itakuwa na market, ita reduce the workers. So you are affecting things directly. So as incoming governor of Nyamira, what I'm going to do, and I've repeated this way, I'll have a different approach on the allocation. It might not be enough, but we will create other sources of generating revenue. For example, ukienda pale Nyamira, tourism industry is so low. We have hotel industry, but they're not active. And then we have other minerals which are not active. Then apart from that, we'll also ensure that what we collect is accounted for. We have a collapse system in Nyamira you collect revenue. Whereby you cannot account. A system where you got collect by day 200. But boy, about the number 10 million. Now almost 35,000. You can go like 6 months without a salary. Why? And each time, but you is driving a good car. So you cannot account for this money. Hata kama ni kidogo. Most governors, they are not accounting for that money. Ukiangalia kama Nyamira, we have a senator ambaye hata ana ofisi. Amekaa almost 10 years. Hana ofisi. Baka ameanza kujite barara. Yani, there is no way unaweza mpata like a resident wa Nyamira a complain aseme hapa hakuna accountability. Ukienda pale kwa lakini tunamwangalia tunaona kwenye county kwenye vikao vikuu vya seneti maswali makali. Sasa ofisi yake si Nairobi. Anafaa kuwa pale mahali ana interact na watu. Lakini ukitembea Nyamira mzima hana ofisi kama senator. Hakuna ofisi amefungua ndani ya senate. Na ukienda pale kwa budget ako na allocation hata wafanyikazi na file hizo return. Lakini ukienda pale kwa county hana ofisi ya kama senator. A senator should have an office. But yeye anajita udamona parliament anapiga kelele pale kwa senate. Lakini kwa ground hana ofisi. Sasa Nyaribo anauliza kama wewe ni barara au una hata ofisi yenyewe na pale unaweka vitu fake ati uko na wafanyikazi unalipa na nini na ofisi you don't have a running office. Sasa you cannot oversight me because yourself you are a mistake. Okay. Mr. Ben, county ya Nairobi ina mambo mengi sana. Tukiangalia wakati wa Rais Uhuru Kenyatta majukumu ya county yalipeanwa kwenye National Metropolitan Services. Na sasa hivi pia kuna ushirikiano wakati ya serikali kuu na serikali ya county. Mr. Ben Ngigi akija, mkataba huo unaweza kuwa labda umeisha. Na wakati mwingi wale ambao mnagombea hiki kiti, gavana ambaye yuko ofisini, yale ambayo mnatoa kama malalamishi ya kutofanya kazi vizuri, ni kusema kwamba amepeana county kwenye serikali kuu. Mipangilio yako itakuwa vipi? Ama we pia utasema sasa uhalali huu unafaa ujulikane kwenye sheria? Nadhania kwamba Bwana Innocent, shida ambayo tunapata hapa Nairobi County ni wale magavana ambao tunawachagua. Wengi wao matakwa yao ama azma yao si kusaidia wananchi, ni kujisaidia hao wenyewe. Ukiangalia katika darubini unapata ya kwamba county kama Makueni kulikuwa na gavana ambaye alikuwa anaitwa Kivutha Kibwana ambaye aliwafanyia kazi wale wana Makueni, akaleta industrial projects, akaleta healthcare, akaleta mambo ya shule, akaimarisha. Ukiangalia kama yule gavana wa Murang'a pale anaitwa Kang'ata ambaye ameleta universal healthcare, ameleta digitization of the payment gateways na mambo ya mashule. Unapata ya kwamba hapa Nairobi hakuna hata gavana mmoja amewacha legacy hata mmoja. So tunapata ndio ya kwamba ile national government inachukua usukani, inakuja inafanya maja na ile county government ili waweze kufanya kazi, kwa sababu hakuna gavana hata mmoja ambayo tumeweza kuona katika historia ya Nairobi ambaye ameleta significant change ama kuleta vitu mpya ama development projects mpya. Na hapo noanda tunasema ya kwamba mimi nikipata kazi pale kama Dr. Ben Ngigi, Nairobi County Governor, kuna manifesto ambayo tuko nayo ambayo tunasema ya kwamba kitu cha kwanza tulipata ya kwamba Nairobi County ambayo ni capital city ya Kenya inapata mafuriko, na tunashindwa kwa nini kuna mafuriko katika capital city ya Kenya. Na shida ambayo tunapata ya kwamba haja collect garbage ama garbage collection imedorora sana.
tunapata zile drainage ziko ndogo. Drainage ambayo imetengenezwa sasa hivi ni ile ilitengenezwa wakati wa colonial times, na wakati huo kulikuwa na watu milioni 1 hapa mjini Nairobi. Sasa hivi tuko na citizens zaidi ya milioni 5, na wale ambao wanatoka katika satellite towns or counties kama Kiambu, Machakos na Kajiado wanaingia Nairobi kila siku, tunapata ni zaidi ya milioni 2. So Nairobi iko na population na gross population ya watu zaidi ya milioni 7, na wale ambao wanaishi Nairobi ni watu milioni 5. So ukipata zile public utilities ama kitu kama maji, drainage, sewerage, healthcare, schools na vitu kama hizo ambazo zinawasaidia wananchi, zimeweza kudorora kwa sababu kunakuwa na population increase kutoka county zingine kama Nyamira, county zingine kama Kisii na zingine, na pia nchi zingine kama watu kutoka Rwanda wamekuwa wengi hapa Kenya, Uganda. Tuko na headquarters za UN hapa Kenya, tuko na consulates mingi, tuko na commissions nyingi kwa sababu hii ndio capital city ya Kenya. So tunasema ya kwamba nikipata usukani pale county ya Nairobi kama gavana, kuna yale mambo ambayo tutaangalia kama WTE ambayo ni Waste to Energy project pale Dandora dam site, ambayo itaweza kutransform ile garbage ili kuwe stima ama umeme iweze kusaidia street lighting na pia zile ofisi za county, vitu kama recycling. Kwa sababu tunapata wasipookota takataka, ile takataka ndio ile inaenda inafunga zile drainage, alafu maji inakuwa inafurika. Mambo kama ya rehabilitation of the street families. Hapa Nairobi tunakuta street family wamekuwa wengi, wamejaa kwa street, watoto hawaendi shule, wamama wamejaa kwa street, wanaombaomba. So wale pale tukiwatafutia ajira pale katika county, hata kama ni ya hiyo garbage collection, waweze kujikimu maisha, waweze kupata ajira, waweze kupata nyumba zao, waweze kuendeleza maisha yao vizuri. Tunapata pia projects kama hizi za vijana ambayo nimewaambia ya creative arts, kuna ingine ya PPPs ambapo hata kama kuna hiyo allocation deficit ambayo umeongelelea hapa, kwa sababu pesa haiwezi tosha, lakini tukiungana na development partners wengine tuweze kuleta kama hiyo project nimekuelezea ya over 45 billion ya WTE ya kutengeneza hiyo waste to energy, hiyo ya recycling over 20 billion ambayo itasaidika through PPPs. Na hapa si tu kuchukua mikopo, kwa sababu PPP project haimaanishi unachukua mkopo. Hii ni project ambayo mnaungana na mnafanya biashara pamoja. Huyu anapata asilimia fulani, county inapata asilimia fulani, na sisi wote kama county government inasaidika, development partner anasaidika, na mwananchi wa kawaida anapata service provision. Vitu kama hiyo tunasema ya kwamba kuna commuter train ambayo itasaidia mambo ya reduce congestion, kwa sababu kila asubuhi ukitoka kwa nyumba unapata kuna traffic jam, kila jioni ukienda nyumbani kuna traffic jam. So unapata ya kwamba nchi zingine kama Dubai, nchi zingine kama China, France, Japan ziko na ile commuter train ama light train system ama tram ambayo inasaidia transport system ambayo watu wakitoka kazini si lazima kila mtu afuate barabara kwa jam, wengine wanaweza tumia ile reli waweze kuenda nyumbani. So hizi ni PPP projects ambazo zitatusaidia, na pale ambapo pia tunaleta automatic traffic light system ambayo hapa Kenya unapata hapa Nairobi kuna traffic light, lakini ile traffic light haifanyi kazi, unakuta ni polisi yako pale. Okay. I think Ben umeelezea zaidi yale ambayo yanaweza kufanyika katika kaunti ya Nairobi, na pia vile umeelezea kwamba mnaweza kufanya ushirikiano. Sasa nikirudi kwa Mr. Daniel, nikiangalia kaunti ya Nyamira na Nairobi ni kama usiku na mchana. Hizi ni kaunti mbili tofauti, moja ni jiji, ingine ile ingine hatujui tutasema vipi, lakini wacha tuzungumzie mipangilio pale. Mr. Ben amesema kwamba kutakuwa na ushirikiano. Yes. Na ameeleza vile mambo anavyoyaweza kuyafanya. Yes. Nyamira sasa hivi tukizungumza, watu wanakaa chini wanazungumza juu ya kilimo. Wakikaa chini wanazungumza jinsi wanaweza kusambaza kawi, stima. Maji bado ni kitendawili. Sasa gavana wao yazungumze hayo wayasikia. Asante.
I'm just saying, if you give me this opportunity to be your governor, we'll make Nyamira as a greater city. You don't have a reason to come to Nairobi to look employment. You don't have a reason, because employment will create there at home. You don't have a reason to come and see a city. We'll have one amazing city. Because I believe that together as young people and young professionals, those people believe that it is our time to create employment, to make a Nyamira a great city. It's our time now. For example, usikolele na wate issue, kuna wezi wa chai, machani chai pale nyumbani. Whereby unapata that hata nisikia kuna mwisho mwingine alikuwa ameanza kupeana weighing scale because farmers are complaining. Because hiyo machine unapata huu ni clerk wa machani chai. Bakumuruke karani. Yeye akikuja hapo kwa record chini. But at the end of the month unasikia ndiye anauza machani chai. Yaani unampatia pesa kidogo na anakuongezea kgs. Sasa unashindwa huyu jamaa anatoa wapi hii kg anaongezea. Yeye taliko tola chai, yeye apimi chai, yeye kazi yake ni farmers they bring tea. Kazi yake ni ku record, I submit this detail to the factory. What but if ni fallacy? At the end of the day, it has been there. It has been there. So we have to stop that. Let's have a new technology because we are well educated and we have these things and we live with them. And we have to accept. Ukikuja kama hii management ya machani chai, nasema tutai revisit. One, when I was a young person, toko tole chai, tulikuwa tunakatwa 2 kg after ukipima one sack ilikuwa inakuwa loud na 24 maximum kg. Alafu anachukua kilo 2. Sasa hizi wame revisit, wanaibia mkulima zaidi. Sasa hizi ni 12 kg. Sasa kama uko na 19 kg lazima lose 4 kg. 19 wewe hujafika hiyo. So we shall revisit with this committee ya machani chai. Either turudishe 24, yani gunia moja ikuwe allowed either less than 24 ama 20, lakini ipande. Juu sasa ukiniambia ukiwa na 19 kg, upoteze 4 kg because unaweka gunia 2. Gunia moja watakata tu, sinaenda. Nyingine tu. Wewe ni gavana na mashirika kama ya Kenya Tea Development Agency Holdings yanajisimamia. You see, at the end of the day, kuingia kwenye public service, vile umeona juzi public service wako na commissioners, but as a governor you have a role to play because you oversee them, because these farmers will bring. It's like roads. Uniambia sasa niache nisitengenezee wakulima barabara because KTDA kuna factory yao hapo itakuja itengeneze. No, we have a role to do. Have a role to do in that because wakulima ni wangu, hii yote ni yangu. So nitawaambia let's moderate whereby it's a win-win. Okay. Yes. Then come to water. Nyamira, especially Kisii, we are very lucky. Everywhere you do a borehole is a fresh water. Because I've walked around. Unaenda hapa hii area zote unapata ni salt. So uko na kazi mbili. Kwanza uchimbe hiyo kisima, ya pili ulete mashini ya kuifanya ikuwe fresh, ikuwe usable. So my work is very easy. Pale tutakuja na another ways of harvesting water. Unajua pale Nyamira kitu tutafanya ni knowledge educate our farmer, our people how to harvest water. Whereby totu wale jigateji, totu wale no energy tangeji to harvest. And then from there totuare storage reliable. Ya kabere totuare chibohol. Ya gatatu amache ito chindo cheito it's fresh. So we can pump water. And then we use other methodology to make it clean, like filtration, osmosis. Even Maji Hospital, we don't need to buy it from somewhere. We can do a plant, then we do a small process called reverse osmosis. Then tunauzia hospital zetu maji. We know that process because we have. When I say we are creating jobs, I believe we can do it because we know we are not going to do a raw product. We'll do an end product, which will serve the end mwananchi. That's why I'm saying, Nyamira, it is time for us to stand up. And I'm calling these my elder people. There's some people here, they have been there. They want to stand. You know why do we say that Matiang'i is the best candidate? Matiang'i is the first time akoba mwanasiasa. Matiang'i he worked. Ukipata record yake, although siku hizi ameanza okay, we are urging him as young people because I was among people who mentioned his name nikiwa kwa street. Tunamwambia sasa abalie strategy kidogo. Atuambie nini atatufanyaje kusema tulikuwa hiyo government ya Uhuru. Tulikuwa ulipo opportunity. Now you are taking a mandate as a president. Okay. Tell us what you'll do. But me vile naambia nyinyi Nyamira tutatengeneza industries.
Okay. Policy yangu ni industries na barabara. Na hiyo stima nikiweka industry pale immediately ndavuta stima because an industry cannot run without power. Na nikishavuta hii stima immediately the neighborhood watapata stima. So I have a plan. Si kama ya Ruto, but I have a practical plan. Yes, coming to street children. Wako lakini si wengi. There is a model before the war of Iran. I interacted with the Iran ambassador, Imam Bentans. We shall have a very amazing program for kids, because the program is very poor education, whereby so long as you qualify, you can read and write. You qualify kwenda a polytechnic or life skills. Life skill means you can do a practical course. That's why we have a lot of graduates without jobs, because when you do a graduate tata ita colleagues yama kwa tata colleagues yengi ya busy, but jinda sida ita abantu bakora productions. What is done in GM here is assembling kovungo kogoro kovunge tile. You need just a practical skills. Are you fit? You can do this. Ocheke betriko sembiere electrical. Those are practical skills. You don't need a degree. What you can do is just a test. Can you read? Can you write? Then can you get someone who give you a technical knowledge? So that you can build, so that you create jobs for all. Because what we are creating now, we are not creating when you're mondo to get a class 6, ama 4, ama 8. Mondo hii always hope in success, because out there like qualification entangani class 8, ya kabere form 4, ya katato a campus, has lost hope. But I'm coming with the hope, giving them everyone a job, a win-win model. That's why young people nabagaka bonsi nabantu bonsi banyamira. Vote for me. Okay, nimesikia vile umeeleza na mtazamaji umepata vile wageni wangu wanazidi kuzungumza katika studio. Mr. Ben, tukirudi utatueleza sasa, kwa sababu siasa hizi zote zinapoendelea miungano ipo na ahadi tumesikia. Kwa hivi sasa wa Kenya yale ambayo wanayataka wajue kwamba mkienda kutekeleza haya mambo yasiwe kwamba yanawagharimu. Ukiangalia kwa mfano kwa hivi sasa tunazungumza kwamba kuna mipangilio ambayo imewekwa na serikali. Tuseme kwa mfano mpangilio wa SHA ukaondoa NHIF. Kununua hii system yote ilikuwa inagharimu watu wa Kenya pesa. Na wanapoangalia pesa kuhama kwenye system ambayo bado wanazidi kuuliza maswali, na mipangilio yenu pia itakuwa ni kwamba ni kubadilisha vile mambo yanafanyika. Kuna zile mbinu ambazo zimewekwa mambo yanafanyika kwenye hizi kaunti ambazo tunazungumzia. Then mkija tuseme kwamba kwa mfano umesema kiwanda cha takataka kule mahali takataka inawekwa, unajua hiyo ni pesa. Na pia ikienda kwa procurement, feasibility study, hizi ni hela ambazo zinaweza kugharimu mpangilio ya kaunti. Ni vipi mnaweza kuyafanya haya bila kuleta mzigo kwenye mlipa ushuru? Kwa hivyo mtazamaji, muligereri unanagatebiri no tole na abaminto gaigase studio sema mbia bono elitona kabato gukwanera igoro yobora inande munanagatebiri ekoera asomuchi yo Nairobi mugusino amenyete kokwanure nabarayi abatobwatege na bokonyara kabago kwanaye kurwa se county ya Nyamira. Mr. Daniel Nyabuti no arango gotebia arenga kiachi kabaga miroberi gentagu kwana ngelinga okwerwa gwo kore miroberio na kigenteke na nindoche bali bagendete gutuma jujumbe chino ase bali mogendete gukwana na intugo chagaiga Thaddeus Kishana. Nimekuona whatever my greetings. Okay, sawa sawa, asante. Na ameniambia kwamba nikueleze Mr. Daniel, mwambie Nyamira ni ngumu sio rahisi. Jenny Kavata, good morning from Kasarani. Huyu ni incoming governor Dr. Ngigi amepata kura yangu leo. Isaya Kemboi ateba Bwakire Kemboi from Mombasa Road. Naona kuna hope in the future of our county of Nairobi. Let's support this young leader Mr. Ben Ngigi. Patrick Olucha ateba Mbele na Fred Matiang'i. Dr. Ngigi is a sober leader, tuko pamoja kwa chama cha Jubilee under our incoming president Dr. Matiang'i. Dr. Ben Ngigi, naona wala ambao wana interact kwenye mtandao wetu ni watu wengi ambao wanakujua. Kuna wanasema Dr. Ngigi tunamjua, is a professional in finance and also in philanthropy. We have no doubt about his potential to lead. Let's support this young man. Huko Embakasi North, dam site imekuwa even worse. Please come and do the electricity project.
our air pollution iko juu sana. Asanteni sana. Nikirudi nitachukua simu zenu na pia nitaangalia ujumbe ambazo ziko kwenye inbox ya simu yetu. Asante sana. Wageni wetu ni Ben Ngigi na pia Daniel Nyabuti. Tunataka kwenda mapumziko mafupi. Tukirudi tunaendelea na wageni wetu. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tumepitia pale kwa gari yako takisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwanjumulili sana isato chetri maiga yechinsa isata sema mbia bona kiratoka teba Mr. Ben tukisema sana isato chetri tunasema ni dakika 8 zimepita. Tutakufundisha Kikisi because sasa ukiwa gavana wa Nairobi stakeholders wa maji ni wa Kisii. Na sisi pia tunasema kwamba county jue tuna our independent connections. Kuna mwingine ameniambia azungumzie maji. Atafanya vipi, kwa sababu kuna wale ambao sisi mifereji yetu tunatoa maji hapo
hii economy tumecreate hapo, kwa hivyo utazungumza hayo. Mwanchu Murieli nemambia bona gotebi ni gotule na abaruaniri bakuligie kirugo kyobo governor ya mwaga kuligie kurwa se county ya Nyamira kurunga Daniel Nyabuti na boigo ntule na Ben Ngige akuligie kurwa se county ya Nairobi ribaga na kwa se mambia bono ndiringa kera tokuligirerie merobelie ye toigwa bali bale asomu cyomo nenga kibakora ibintu byabo na aye kurwa asense meli ye county chitu kirigusi onyara kabago kwa na bono iga se mambia bono na bugwa kesi migo chaga iga se studio elio kwa nabagene baito na ekerobwateli bolio na boko bolia somunu oli bakonyara kwa bakoigwa gekogera Daniel Yarengo igwali kigusira kinende sencho mugeni itonera nyoreli bagalio kumanya. Nasema kwamba ukipiga simu kama unataka kuuliza swali unaweza ukauliza kwa Kiswahili kama wewe ni mkaaji wa Nairobi, ndio Beni ajue kwamba kuna yala ambaye anafaa kutekeleza. Namba yetu ya simu ni 0788666663 inaonekana kwenye screen ya TV hapo 0788666663. Piga na mimi nitachukua na niweze kuwapatia swali lako na labda pongezi ambayo nawapa hawa viongozi wawili ambao tuko na wao kwenye studio. Naona kuna mmoja anaingia hapa, wacha nisikie kwanza. Hello. Ngagibuga kire. Lero dige swali ngali. Nzuri. Kagioge drete. Hapa ni Nyamira County, Mawawa, Esa Bariki. Okay. Sasa. Mambo hao vijana wetu wanaongea ni nzuri. Sasa huyu anayepea nini, nampongeza sana juu anasimama na mimi. Yaani kwa ninashangaa hivi. Hapo wanaongea vizuri sana. Lakini tukapea kura wanaenda wapi? Ndio swali. Na kudanganya ndio kubwa. Ama ndio mingi, ama sio kubwa, ama sio ndogo, lakini wanajijua mahali wako. Okay. Wakati wanaomba kura, wanaongea vizuri sana, hata hao wanasikia. Huyu mnasema na huyu unaona huyu anaitwa aje? Nyabuti. Nyabuti yo mindo. Nyabuti wa Nyamira. Asante sana. Unauliza kisirani? Ugavana. Ugawa na wa Nyamira. Uno mugavana utete kucha kutokambira Nyamira. Utadanganya kama Nyamira walitudanganya hapa Samba akakunya sima akatanganya hakuna maji akaenda na akaenda kabisa. Hii miaka 5. Okay. Alisema atarudi kujenga ingine. Okay. Sasa ni sisi tunawapigia kura. Na mkumbuke nyinyi watoto wetu. Sasa msichanganye, tuambie ukweli. Okay. Kama nasikia hivi. Kuna mjumbe mmoja alitoa siri pia wanaiba pesa ya wananchi. Okay. Hiyo ni siri mara ya 3 ndio nakuambia hiyo neno. Na hiyo ni Wanyamira. Okay. Olegesona Nyabuti. Alafu. Anatuambia wakati wanajenga barabara. Kama inastahili aweke turaki kama 12 kwa barabara, hiyo ndio ikuwe vizuri. Anaweka 7. Okay. Yaani anaweka kidogo kama chumvi yenye anaweka kwa mboga. Okay. Ile nyingine yote inaingia kwa mfuko yake. Hiyo ni wizi ama sio wizi? Hiyo ni wizi. Nimekubali hiyo ni wizi. Wale wanadanganya hata Mungu, wanaenda kwa kanisa wanasimama juu ya madhabahu. Okay. Na Biblia mkononi. Okay. Lakini wakati mtaungua amtusilaumu sisi wananchi. Okay, thank you so much. Mnatufanyia mabaya sana. Asante. Zoko Bwakiri. Hello. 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 Huyu sauti yake iko chini. Hello. Hello. Mambo? Poa. Tunazungumza na nani? Nazungumza na Nuhu. Nilikuwa nataka kusema huyo gavana wa Nairobi akiingia. Atetee vijana sana. Natafuta kazi. Okay. Asitusahau, atukumbuke kabisa na we are behind him. Okay, thank you so much. Unapiga kutoka wapi Nairobi? Ngapi kutoka River. Okay. Yes. Asante. Hello.
Ngagi Bwakire. Na Innocent Bwakire. Bwakire yani kutoka kwa Dar es Salaam mbia bono. Ya koro kutadia sikichana. Koro Nyamira County. Nyamira County tubwate Daniel Nyabuti gaiga. Lakini ngebwaterete washini gishuka ngibone ganda tongero mwana yo mitesimi muboli gateka mo. Muboli na igwete. Daniel Bwakire. Bwakire biyo mwana minto. Yes. Asante. Lakini wao rende to kuira naka ota rumanyenga ebinyoru bire bianka kwanza urara mayanga ya kinyoru gito sinye ine ikire bigo kira sigete abantu banga barara kumanya dia kubera Nairobi. Okay. Jikura ndo to buatenga junga tenga sei no gorumo ino mukwa. Okay. Na odera kwa rengesho ya shonero kwa rengela week. Asante sana. Urangiri guchika. Nsoko Bwakire. Bwakire bia. Mzee Kobe. Nimefikisha Ben Ngige hapa leo. Sasa nimemtazama vizuri sana na vile naona anajieleza. Na Daniel, Na Daniel ni mrojelele Nyamira hata yeye. Kwanza nataka kusema kwamba Nyamira wamelia sana. Kulingana na mtazamo wangu mimi nataka kumuunga mkono sababu hii nzima tuseme jimbo la kidogo tuko chini kimaendeleo. Nyamira watu wamelia sana, kwa hivyo Nyabuti namuomba kwamba kama atapata nafasi na mimi namuombea afanye juu chini, watu wa Nyamira wafurahie mabarabara. Tunalia, kuna kitu inaitwa mafactory ya nini, tuko na Softstone. Okay. Tuko na mambo ya avocado na ndizi, tumeahidiwa kila mara, hata sisi ukiona hilo vizuri asijaipata mtu wa kujenga hizi maindustry za avocado nini na nini. Kila gavana anasema ni industry atajenga. Kutafanyika mpaka saa hii. Na wa Nairobi namwambia mimi niko Nairobi hii. Ajitokeze kura tutampatia. Okay. Usiogope sababu mwanaume ni kitoko wani. Okay. Asante. Thank you Mzee Kobe. Huyo anaitwa Mzee Kobe, ako sehemu za satellite. Nimesikia changamoto na umesikia nilikuwa nimewauliza ahadi ndio nyingi, vitendo ndio wanataka mtekeleze. Unaona kwa hivi sasa wanasema kwamba wanawaangalia yale ambayo mnasema. Kutokana na ahadi zenu zile ambazo mnatoa na vile mmejitoa. Kwa sababu pia kujitoa kwa uongozi si rahisi. Yeah. Ni wengi ambao wanataka kuenda mbele lakini hawawezi. Soko Bwakire. Bwakire ya soko. Ngoto kwa nere sema mbia bora. Okay. Mukubuli sege Swahili bwana igwete. Bwana gavana ya Nairobi. Nataka nikuulize swali moja. Ukiangalia tuko na boundary ya Kiamba na Nairobi which is Western constituency. The polling station yenye iko the boundary ya Kiamba na Westland. Boundary. Unajua inaitwaje? Na kuomba kama unaijua niambie kabla sijakata simu. Ndio niendelee kuongea. Nitampa nafasi ya jibu, hebu endelea, labda unaweza msaidia tukiendelea. Ni socks. Hiyo boarding station inaitwa Hospital Hill. Boarding station. Iko na kura mingi sana, lakini gavana wote wa Nairobi hakuna mtu anatembelea hiyo boarding station. Na Westland, kura za Westland ndio zinadetermine na mostly ni Nairobi constituency. Okay. Nairobi county. Okay. Ukitaka hiyo tembelea sisi hapa, tuko Nairobi, tuko Kiambaa. Unajua tunaishi Kiambaa lakini watu wanapiga kura hapo boundary ya Nairobi. Okay. Ndio wanapigianga mheshimiwa wanasikia anaitwa Timu Wanyonyi. Okay. Hiyo polling station iko na over 26,000 voters. Okay. Kama hujawahi kuijua. Sasa tembelea hapo
sisi tumepiga kura hapo Nairobi miaka mingi. Kutoka kwa Fred Humo wakati walikuwa wanapigana ngumi na Petiteti, ulikuwa umeanza siasa. Ni kijana ndio sasa amejitokeza. Sasa sisi ni wazee wa hiyo wakati. Kama Fred Humo wakati walipigana na Petiteti, mimi ndio nilikuwa witness wa Petiteti. Okay. Kama ukikumbuka hiyo miaka ulikuwa sure. Okay. Tembelea sisi. Ukitaka namba yangu imekuja hapo, utaomba hiyo mheshimiwa akupatie. Unipigie nikupatie the way forward. Okay, thank you so much. Soko bwakire nere yo mwelingo bwata. Innocent. Kibwakire nande. Bwakire buya. Oho. Ora rero no tura na Ben Ngige na Daniel Nyabuti. Ora ndiko gamba yoro omuntu na lyo kwana kene. Ben Ngige. Uinero watebe kene burunge. Mate. Joba kumainereri lakini yara amesema ukweli. Kipo ni kisera kilikia yako onia. Ungainereria. Babo ikalia. Oli ikawa zobamu awo kabona muri Nyamira bantu bari kiro na babe familia yemo. Tebi Daniel ndende ka ko sonya mira nera chikukuru mechande yue roro nyege karo. Ina muri yo muromba tikikura na agire byake mengi. Yayo mwaka kwaragire. Okay. Aje jata iwana njekene. Naende uyo Nyamira rote kare tuwane. Atipo badilisha mwenendo yake. Ya kuajiri walimu. Kwa ICT mbaya, kuajiri wafanyikazi wa county. Mbaya. Anaajiri familia yani retu peke yake. Okay. Na bakwanirie. Lakini yonya buti hata emekene. Kene kia mangana. Okay, thank you so much. Yage uchune kutoke Kerenye Nyamira North. Haya. Mr. Ben umesalimiwa. Na wacha niseme vile mzee amesema anaona ahadi zako zinaweza kutimia. Asante. Mr. Daniel, wanasema kwamba ahadi zako ni kubwa. Unajua hata wakati Moses anaambia wana Israeli tuende hii safari. Si wengi walikuwa naamini. Juu unajua wengi wanapenda mali wanajua. But Musa alikuwa ameona tukifanya hivi hatutakuja na vita. For example, let me give you a practical example. When Moses was telling Israelites, let's go ask Pharaoh to leave us to go free. They believe that they must have an army. But Moses anawaambia si lazima tukuje na silaha, but tuko na idea na tuko na imani na tuko na Mungu. So hatuendi na vita, hatuendi na mapanga, manini na army. So when I tell people like my guy, amesema I give big promises. Some believe that we cannot do this generation. But young people, young professional, they know what I'm speaking. Viongozi kama wa Kiambu, for example, let me give you for example, Nairobi made that decision. That's why ukiangalia kwa land allocation kuna industrial zones. Echitabuka tiseito, kuna areas za research. Echitabuka tiseito. Na ingwa tena key, we are behind others. So what I'm speaking can be done. Yes, can be done. For example, ukiangalia model yangu ya barabara, wengi wameongea barabara. I'm not going kubeko muticho. Ya, tindi kuchikora muticha. Nyo Nairobi atura gavana kubeko muticho, embra una gusiali tosine emblego tu. Kwa beko muticho maambi marobe embra yaira. What I'm going to do is a win-win model whereby tobeke lami na toka chinke egere next time tukuchikuirorera. Kero nyetu sikobeka elami no beka 10 kilometers. Umako for example kwa beke 20 kilometers. The whole year. The financial year kwa beke 20. And next year beke 20. You go after 5 years to urudi kama sayo beko moticho maambi embleire marobe embleire embrango tere gusie nyinga sana. And gusie is not a flat land, it's a slope. You go beko moticho embleire to maroba yaire and maambi kwante gavanak. So what I'm telling them, this thing can be done. It's just we believe it. We have the idea, we have the people. It's a win-win model. Igabantu banyamira. This is our moment. This is our time. Let's join hands. Our diversity is our strength. Okay. Yes. Nikiwasikiliza nyinyi wote ndio ni kama mnaanza kutokana na mtazamaji vile anasema. Mr. Ben,
wengine wanakueleza kwamba uanze kutafuta mipaka ya kaunti ya Nairobi mahali iko wafuate. Unang'ang'ana kwa hiki kiti ambaye mnang'ang'ania naye. Kuna Babu Owino ambaye ametangaza, kuna gavana ambaye kwa hivi sasa ako kiwanjani, na pia kuna ule jamaa wa kwenu kutoka DCP. Nikipata jina nitakumbuka. Ni mbunge kwa hivi sasa. Ukiangalia sasa, nyinyi vijana, resources za kuwafanya wananchi wawajue, na pia umaarufu wa siasa unahitaji pia muanze kutembea na makundi makubwa. Mtafanya vipi siasa ya kutoka kujulikana kama Mr. Daniel ndugu yake amemwambia tembea nyumbani, labda naye hapo wazingisho anaweza kuwa hayuko nyumbani na ajui kama ulikuwa uko last weekend utajibu. Ya, kwa sasa hivi tunasema ya kwamba vile tumekuwa tukiambiwa vijana ni viongozi wa kesho. Tunataka kusema ya kwamba kesho imeshafika. Sasa hivi ndivyo tunasema ya kwamba tunataka kuchukua uongozi katika nchi yetu ya Kenya, katika kaunti yetu ya Nairobi na kaunti zingine kama vijana. Ndiposa unapata ya kwamba tulianzisha ile mpango wa New Generation Aspirants, kusema ya kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Tunataka kumaliza ufisadi. Ukiangalia nchi kama zile za Norway, zile za Singapore, Japan, China, kitu cha kwanza walifanya, walianza kumaliza ufisadi, kwa sababu kukiwa na ufisadi katika nchi, ile pesa ambayo inachukuliwa na KRA ama zile revenue authorities inakuliwa yote. Sasa unapata ya kwamba hakuna pesa ya kufanya mabadiliko ama development projects katika county, katika nchi. Ndiposa unasema ya kwamba sisi kama vijana tunataka fresh leadership, uongozi mbadala, kwa sababu ule mpango wa Tuko Kadi ambao mimi ni one of the Nairobi coordinators, tumesema ya kwamba baada ya voter mobilization ama kuwasajili watu kuchukua kura, kuna mpango ambao unakuja wa civic education ama kuwaelimisha watu kwa nini ulichukua ile kura na ile kura itakusaidia vipi. Tunaambia vijana na kila mtu ambao alichukua kura ama akona kura yake aweze kujitokeza. Baada ya pale kiwango cha 3 tunasema ya kwamba ni political education. Baada ya voter mobilization, civic education, sasa tunaenda political education ya kusema ya kwamba tunaangalia viongozi ambao tunawachagua ni wa aina gani. Kama kiongozi amekuwa katika serikali, amehusika katika mambo ya ufisadi, amehusika katika mambo ya abuse of office, mambo ambayo kama drug abuse and drug selling of drug ama drug baron, kama wale magavana wengine ambao tumewaona, mambo ya gambling, mambo ya kuiba pesa ya umma, mambo ya kuua watu. Tunaangalia mambo hayo yote. So Nwanda sasa tunasema tunataka viongozi wapya. Sisi ambao hatujakuwa katika serikali, sisi ndio ambao tutakuja kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Kuna mtu mmoja hapo ameuliza swali ya pale Kiambaa Westlands boundary, inaitwa Hospital Hill Primary School. Hapo tunaelewa zaidi na tunasema ya kwamba watu wa Hospital Hill waweze kuchagua viongozi ambao wataleta mabadiliko hapo katika constituency ya Westlands. Mambo ya maji ambayo pia mwenzake ameongelelea pale, ya kwamba maji hapa Nairobi ni shida kubwa sana. Ule mpango ambao ulikuwa umeletwa hapa Nairobi na NMS, na wakati huo nilikuwa one of the contractors hapa Nairobi County, tuliweza kufanya kazi nyingi sana, na unakuta pale NMS iliweza kufanya kazi ya kuleta piped water katika estate nyingi sana hapa Nairobi. Kama juzi tulikuwa pale Dagoretti South, tukienda pale kutembelea wananchi, tukapata ya kwamba zile pipe wameweza kufunga na saizi wanauza maji. So unakuta shida ile kubwa zaidi ni cartels ambao wanauza maji, ambao wanafungia wananchi maji na wanaweza kuwakandamiza na kuwanyanyasa wananchi. Na unakuta shida ingine ni pale kuna leaked pipes ambazo zile pipes zimetoboka na maji inaenda waste. Jambo lingine unakuta capacity ya Nairobi sasa hivi ni 800 million metric tons per day, na saizi county ya Nairobi inapeana 525 million metric tons per day. So unakuta kuna deficit
na kuna water shortages ambazo tunaweza kuexperience hapa Nairobi, na tunasema kuexpand ile water capacity. Number 1 kuongeza zile dam kama pale Ruiru tu, tunaweza ongeza pale Ngong Hills tuongeze water dams, na pia hii Nairobi River tunaweza ifanyia rehabilitation ambayo maji ile ikifanyiwa water treatment inaweza tumika kama katika construction, katika industry na factories, ili ile maji ingine ambayo inatoka Ndakaini na zile dams zingine ambazo tuko nazo zina produce hiyo 525 metric tons per day ziweze kutumika katika local consumption, katika nyumba, katika kukunywa ile maji na kufanya zile household domestic needs ambazo tuko nazo, ili ambayo tuweze kuexpand capacity yetu ya maji, capacity ya drainage na capacity ya garbage collection na rehabilitation. Okay, Mr. Daniel, yes. Tumesikiliza upande wa Ben akieleza kaunti yake sasa Nyamira. Umesikia wengine wakisema, nimeona hapa mwingine pia amenaitwa Thaddeus anasema, Mr. Daniel, welcome home. Forts ziko hapa nyumbani. Okay, thank you so much. You asked about resources. Let me be clear on that. Someone give you what he has. For example, wakati Moses anaulizwa uko na nini, alisema nini? Niko na fimbo. Na fimbo alipata from naturally, he not buy it, not acquire it, ndio. So this politician, they give money because they don't have idea how to change people's life. They go give handout, but me I'm promising I'll give them handout whereby watakao wanajisera wao wenyewe. If I give you an opportunity to work each month you get a salary, that's the salary, that's Ogosera. You know, we can do it in terms of two way. One, we can give you, we don't advocate for Ogosera, but we can do Ogosera you in ideas whereby you can have each day you get your own income. I can Ogosera that way. And also I can Ogosera if you have a project, you tell me like these are young people and mbabwate a project but I talk generate income per day. I can come, I chip in, I buy for them. For example, if they have like a car wash machine, if they have another something which can generate income daily basis, I'll participate on that. Okay. But also a challenge to this viongozi, we need to change this thing. That's why we are destroying the country. That's why rather than build an institution which is working, create opportunity for us, we are taking it and giving people handout. It's true that these politicians, they have a use that whereby you have to give people handout. Why do I give you 500 today? And then after you vote me in, I block you for the next 5 years. Most politicians, no background, they cannot pick your call. They won't, they are mteja. Always they are mteja. Unaona tu ground pale 5 minutes, then akupatia number. Actually change your spot, ni mteja. So that is not practical. But I'm telling them this way. We are there. And in politics, no endorsement. Monta wana kinga ota na politician ya bounce pi. They got that perception that nga tora associate no yo tora no. Once you to we are looking for votes for you. We are coming as equal partners to you. Ekiana bokuba so popular. Wotara go say na nani. But dogo take ground yogu. Kelikuwa gule watikiru abo. Igo ayo bantu banyamira. I'm just humbly requesting, select depending umuntu yo what idea go chiogwa ekiara akuna haja nje ngosere kaiga kwale abana siasa bako sera abandi batari justified because for example umuntu agochoru 2 million umushahara wayo 35000 igo asana ibati chibase chumait asana ablogate employment kaiga a project nera akolete for example tienda ko example a challenge abantu bako pingira Ruto na yamo akuru promises oto launch project chiabune a grave site whereby taliko chikora chibya chiri chiawela allocated otira ochakora handout. You cannot sustain handout will never build an institutions. What is there? Account is built by ideas. For example, having this thing like a station like this one to create employment, like I'm to interact with people, get feedback. It's an idea that I need to create something, but handout will be there. But I want to challenge young politicians who are coming up. You might not have the same resources. You might not have the same networks, but you have an idea how you can make a difference in the ground. You can make a difference to people. You can create markets. You can create employment, and you can fight this corruption, which in a fight in a hinder development. Stand up.
Okay. Don't fear that I don't have money. Money we have. We can give you money. Na utoko wasela kurumamba kamaro. But ndoko la kende. Okay. Tunyakuoga. So we are not creating impact. I'm just calling and I'm appealing people of Nyamira. It is our time to put our dream to actions. Okay. Yes. Umesema ndoto ziwekwe kwenye viwango vyake vya kutekelezwa. Na Mr. Ben, umezungumza mengi kuhusiana na mipangilio ambayo iko hapa mbele. Na wakati tunaangalia haya yote, mjue kwamba kuna maandamano pia yatawafuata kama mtatekeleza. Na ujue kila wakati siasa inakuja. Mwenzangu amezungumzia kuhusiana na siasa ambayo wala ambao unazungumza na wao wanahitaji uwape kitu, handouts. Umejipanga vipi? Ya vile mwenzangu anasema, incoming governor, tunasema ya kwamba wakati huu tunataka kufanya siasa mpya, siasa ambayo italeta mabadiliko, kwa sababu ya ukiangalia kwamba hatuwezi shindana na wale ambao wanapeana handouts, wengi wao ambao wako katika serikali. Na ukiangalia kwamba wale ambao wanapeana handouts wataweza kurudisha pesa yao through ile tax ambayo wanachukua ama wana collect kutoka kwa treasury. So tunasema kwamba wananchi wasiangalie sana mambo ya handout, waangalie ile vision ambayo yule kiongozi anakuja nayo, aangalie mtazamo upi ambao wanaweza kutengeneza ama kuongoza county. Kwa sababu ya kwamba ukiangalia viongozi ambao wako na vision, wako na maono. Sasa tunatembea na kiongozi ambaye anaitwa Dr. Fred Matiang'i ambao amekuwa katika serikalini na ameweza kufanya kazi. Ukitembea na kiongozi kama yule na pale juu ukipata president ambaye anafanya kazi, si tu kuongea leo tumetenga tutaweka in 6 months, in 4 months, in 10 months, in 8 months, vitu kama hiyo ambayo anamhada mwananchi wa kawaida. Tunaweza kuambia project ambazo serikali imeandaa, lakini unakuta ya kwamba project zile ukienda kuangalia baada ya miezi 6 ambayo walikuwa promised, unakuta hakuna kitu ambacho kimefanyika. So tunasema ya kwamba sisi tunaleta uongozi mpya kama yule kiongozi alikuwa anaitwa President Mwai Kibaki. Hakuwa anaongea sana, lakini zile projects ambazo alifanya ndio zinaongea kwa binafsi yake. So tunapata ya kwamba sisi ni viongozi wa kufanya kazi, wa kutenda kazi, sio kuongea sana. Tunasema ya kwamba sasa viongozi waache mambo mingi, waache story mingi, wananchi wamechoka na story. Tunataka sasa viongozi ambao watafanya kazi. Ndio maana tunasema vijana tunasimama na our presidential candidate Dr. Fred Matiang'i ambayo tuko na track record yake, ambaye ameweza kufanya kazi katika nchi yetu ya Kenya. Na tukisimama na viongozi kama wale, na sisi pia ni viongozi ambao tunatenda kazi, tutaweza kutembea pamoja na tutaweza kufanya mengi na kuacha legacy ambayo itamfaa yule mwananchi wa kawaida hapa nchini Kenya. If I talk about Matiang'i, Matiang'i I know him personally. When I was in Dedan Kimathi University, he used to come and launch value addition industries like coffee. We used to make coffee yogurts and other products. So Matiang'i is standing out, not only because he's the first time and he's not a politician. Matiang'i even the politics, I've attended his various meetings with him. Uwezi fanya siasa ya matusi kwa Matiang'i hata kama uko so close. There's a time we were in a meeting, in a political rally, and then somebody abused somebody hata kama ni opponent. Matiang'i stood up and said, "No, don't do that. That's not my politics." You know, that only is a unique that is doing a building politics. So for me, we are and the young people, we are supporting Matiang'i, but also we give him a challenge. It's time for him to stand and tell the young people, if we will support. I've even challenged him. In Nyamira, my policy is industries. And I hope, and we have agreed, he'll have to talk more how to create employment. Because we have seen his performance as well. And he's very well disciplined. Because even politics, when you are with him in a rally, don't abuse anybody. If you want to be an enemy, don't abuse even your opponent. So that is a unique. And that's why when you stood up, tulisema sisi ni tribeless. Hatukukuwa na tribe, hatukukuwa na leader. We were equal. On that basis, sometimes you get
moved by his character. Okay. Because if you look at other sides, unaweza kuwa na the same politician, but pia kuna a lot of abuses. Okay. And it creates a good environment for all of us, especially young people coming up with that much resources to have a lot of security, that when you are with the Matiang'i meeting, you are secured. Okay. Yes. Kwa hivyo nyinyi ni magavana wa Matiang'i? Probably, yes, we are, but we are governor Wanyamira people. Only that Matiang'i happened to come from our side. And you know, I told you in politics, mimi na Matiang'i, when tukikuja kutafuta kura, kila mtu anajieleza kwa wananchi. Mimi kama president, ndataka nini, nitawaletea hii na hii. Mimi kama governor, majukumu yangu iko very well known. Na mimi namwambia with the few interaction I've had with him and few places we have worked with him, I know he can deliver. Na si mtu wa kupenda hivi na hivi, ni mtu straight, yeah. Okay. Asante sana. Mr. Ben, tunataka kumaliza mpangilio mzima. Labda maneno yako ya mwisho. Nashukuru sana Bwana Innocent na Ensoko TV kwa kunialika siku ya leo kwa interview hii ambayo tunaongelelea mambo ya governance ya Nairobi County. Mimi kama incoming governor wenyu Nairobi County, Dr. Ben Ngigi, tunasema ya kwamba mnisupport, tutembee pamoja. Ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa kuleta new change, transparency, kuleta accountability, kuleta transformation katika county yetu ya Nairobi. Zile mashida ambazo wana Nairobi wanapitia tutaweza kutatua pamoja kwa consultative dialogue, ili tuweze kusonga pamoja mbele, tuweze kusaidia wale ambao wanaumia, wale vijana ambao hawana kazi wapate ajira, wamama ambao wanateseka pale katika soko waweze kusaidika, wamama ambao wajawazito tuweze kuleta ile mpango wa linda mama hata katika county level, na universal healthcare si wa mama peke yake, ila ni hata wazee na vijana waweze kupata matibabu. Mambo ya shule tuweze kuleta free primary education katika county schools, na tunajua ya kwamba inawezekana tukifanya kazi pamoja, tukipunguza revenue leakages ambazo tumeona zikiendelea sana katika parking, katika masoko, katika hawking, zile zote tuweze kuziconsolidate katika payment gateway moja, ili tuweze kupanua revenue collection katika county ya Nairobi, na ile pesa iweze kusaidia mwananchi kutoka level ya chini mpaka level ya juu. Tuweze kutengeneza mabarabara, tuweze kufanya urban planning mzuri, tuweze kuleta maji, tuweze kusaidia hiyo mambo ya takataka, mambo ya drainage, na tuweze kuoffer service delivery nzuri katika hii county yetu ya Nairobi. Na nikimalizia, mimi nasimama katika ile chama ya Jubilee Party ambayo ni inclusive party, ambayo ni chama ambayo haina ukabila. Ukiangalia iko na zile tribes zote, kuna watu kutoka nchi mzima, 42 tribes within Jubilee Party, na tunasema ya kwamba sisi hatuna ukabila, na tunasema ya kwamba Nairobi pia hatuna ukabila, na tunataka kabila zote tushikane pamoja. Wale ambao wametoka nje kama UN bodies na commissions tuweze kushikana pamoja, ili tuweze kusongesha Nairobi mbele. Asanteni sana. Thank you so much. Mungu awabariki. Mr. Daniel, nataka upeane maneno yako ya mwisho, kwa sababu pia Mr. Ben amemaliza, na wewe uzungumze na mtu wa Nyamira for the last time. Okay, I want to say thank you for giving me this opportunity. And also I want to thank you Nyamira people for taking their time to watch, and some of them to even make a call. I want to kuambia to Nyamira, I'm calling you to believe that this thing we can do it. We can create these jobs. There is no need that we can educate our kid. We invest in our children, but we cannot invest in places of work. We cannot we live just an uncertainty. Yani mbama just about chocolate gas mambia. I'm calling all Nyamira people to stand with me, with us, with this idea of industrialization. It is time for us to develop industries in our places. It is time for us to develop employment. It's time for us to develop even education research centers, like libraries, institutions. And also our roads. Our roads are very, in a very poor state, whereby so that model we are not going to have in this generation. This generation is lami. And I've also challenged the upcoming MCA. When I win, don't come asking
asking for Omoticho, ask just Salami, and also have an industry, an idea at the sub-county level, at a ward level, that how can you generate income to your people there locally, and then I will support you. And then coming to for my last word, I'm in Jubilee. I'm running for governor in Jubilee ticket because Jubilee give us an equal opportunity, and also they say they'll do a fair nomination. We'll be there, and we are willing that we're winning that seat. And I want to call upon all Nyamira people. They trust the party, and also they trust in the leadership, because we have a very strong leadership. And Dr. Matiang'i is always a fair man, and he's a free man. So for my side, I'm calling all of you, especially young people, the youth. This is our time. This is our moment. Okay. Biyamano mwanchumulile. Kwa yule Daniel yatebange chine chinga kichiabo na ndago tebange $1 CP nige gwikirane kera basai barasobwa Matadius gichana na korole yoteba chikurana ngusi chire biyamano de Joyce Shikanga abateba. Dear fellow Nairobians, just as Dr. Ben has advised, let us listen to the ideas and vision. Tukichukua handouts, tujue in the end will pay the roads, poor schools, infrastructure, and lack of medicine in the hospitals. From Joy from Upper Hill. Asante sana. Net Mukua, awateba Dr. Matiang'i and Dr. Ben Ngigi. Nairobi has an awesome combination. Mbele pamoja. If S drive awateba sisi the Nairobi business community tumeamua tutasimama na Ben is of a sound mind na Nairobi needs a CEO like him. Kijana G awateba very good presentation from the Jubilee governor candidates. Congratulations Mr. Ben Ngigi and Mr. Dan Nyabuti. As young people in Nairobi, we will support you come 2027. Nimeamua kupitia jumbe zenu kwa sababu nimechukua muda wenu kutazama, and thank you so much. Igane Nsoko TV mwancho muligire limuro Nsoko bwakire oikiro mwalira ron twara amwalende koragenda turareta kiro muntu gekoro mugusie kerare korwe engongo abateta manyenga abarayibande ngibaka bagokwa nigeturi cy'umugusi biya twara nyoro bisikuru cy'insemo kiri cya kabiri nkiguru kwa Sentio Nyango kwa tabinga twara litukuligia na ndange tumira nasumuro buli Nsoko bwakire mbiya mono Mr. Ben kwa kutafuta nafasi yako kufika huku, na pia Mr. Daniel Nyabuti. I think nitawaita tena tuendelee kufanya mjadala. Next time nitakuwa na kikosi cha wana Nairobi huku na pia wana Nyamira wakiwauliza maswali, ndio ikue vizuri kwamba mtawaeleza wakiwa na nyinyi kwenye studio. Thank you so much. Eje Nsoko TV.